Yeshua aliteswa Kalvari. Ushindi tulipata kwake kufa. Hiyo, hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari, hiyo Yesu aliteswa Kalvari. Akaitua na mizigo. Hiyo, hiyo, hiyo. Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares. Higher, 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 that cast in your life. Jesus breaks down every chain that holds in our lives. Chini, chini, chini. Come and see me, Uncle. Come and see me, Uncle. When I'm in to tell, when I'm in to tell, it's on. Come and see me, Uncle. Come and see me, Uncle. When I'm in to tell, when I'm in to tell, it's on. Come and see me, Uncle. Come and see me, Uncle.
ametuka. Bwana ametutetea. Ngome zimeanguka. Bwana ametutetea. Hizo ngome zimeanguka. Oh yes. Bwana ametutetea. Jesus, thank you, Jesus. Nyosha mkono wako tena juu mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Mpe tena Bwana Yesu makofi ya utukufu. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Ninakuomba nyosha mkono wako juu kabisa ya kichwa chako. Nyosha kabisa juu ya kichwa chako mkono wako. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia asubuhi ya leo. Bwana Yesu unastahili sifa na utukufu. Kuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Bwana wa mabwana. Angalia mikono hii tumekuinulia wewe Bwana. Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Haulinganishwi ufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakupigia makofi ya shangwe, ishara ya shukrani. Mioyo yetu imejawa shukrani mbele ya uso wako Bwana. Ni nani aliye kama wewe? He stands for much for me. I can't tell it all. Much for me, I can't tell it all. Nareke, nareke, remo. He's done so much for me, I cannot tell it all. Nareke, nareke, remo. Narekele, nareke, remo. What shall I run to Jehovah? To Jehovah. For he has done so very much for me. What shall I run to Jehovah? To Jehovah. Jesus, narekeremo Jesus. Everybody sing, nara, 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 narekeremo, narekeremo. Sema ninashukuru Bwana, nashukuru. Nyosha mikono yako.
yako mwambie Bwana. Mshukuru Bwana kwa mema. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Hebu mwambie tena na kushukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Mwambie Bwana na kushukuru. Umenifanya, umenifanya kuwa ibada. Mwambie tena Bwana, mwambie Bwana na kushukuru we. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? Hallelujah. For he has done so very much for me. What shall I render? What shall I render? Thank you, Jesus. To Jehovah. Nobody like you. For he has done so very much for me. What shall I? What shall I render? Woo! To Jehovah. For he has done so very much. Utukufu. Yes. Jesus, I love you. Nobody like you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus, for your grace. You're worthy, Jesus. We bless your name. Hakuna kama wewe. We bless your name, Father. Thank you, Jesus. You're the Alpha and Omega. Utukufu. Yes. Na heshima. Yes. I love you, Jesus. Vyote vyako wewe. Thank you, Jesus. Stahi. Nobody like you, Jesus. Stahi. Nobody like you, Jesus. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe. Wastahi. Hey, Jesus. Hey. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahi. Utukufu. Utukufu na heshima. Nyosha mikono yako juu kabisa, mwabudu Bwana. Yote ni vyako wewe. Kama unaweza kumwambia neno moja Bwana, mwambie Bwana, usikae kimya, usikae kimya, mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie uliacha enzi. Uliacha enzi yako. Enzi yako. Na mamlaka. Na mamlaka yako mimi. Hey! Ukashuka. Ukashuka. Thank you, Jesus. Wastahi. Wastahi. Hebu sema tena. Utukufu na heshima. Utukufu. Thank you, Jesus. Na heshima. Yote ni vyako Bwana. Yote ni vyako. Ukashuka, ukashuka, kutukomboa. Mwambie Bwana wastahili. Nyosha mikono yako, mwambie Bwana wastahili. Pazie Bwana sauti yako, mwambie. Mwambie tena, mwambie tena, anakusikia. Mwambie tena, mwambie tena. Mwambie tena.
tena anasikia sauti yako mwambie Mwangeze Bwana sauti yako anasikia amesikia na ndio maana ameshuka amesikia ndio maana ameshuka ndio maana ameshuka Sifa za Bwana zikinywani mwangu daima. Wastahili Bwana. Wastahili. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wastahili. Usinyamaze, sema, sema, mwambie Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Anashughulika na maisha yetu kila siku, kila saa. Kila saa. Yeye asinzi wala halali kila siku anatuombea tena kwa kuugua kusikoweza kutamkika ni nani aliye kama yeye yeye alikufanya hivyo ulivyo sio kwa sababu ya nguvu zako sio kwa sababu ya elimu yako sio kwa sababu ya kwamba wewe ni mzuri kuliko wengine hebu angalia ni wengi ambao Bwana ulikuwa nao hawapo tena lakini Bwana yuko na wewe mpaka leo na unakwenda kumaliza mwaka Bwana bado yuko pamoja nawe unalo jambo la kumwambia Bwana asubuhi ya leo ndio usinyamaze ndio unalo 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 mwambie Yesu mwambie unalo unalo jambo la kusema kwa Bwana unalo mwambie usikae kimya unalo jambo la kumwambia Yesu asubuhi ya leo usikae kimya mwambie Bwana mwambie Bwana Hallelujah, Jesus, I love you. Nobody like you, Jesus. Hey, hallelujah, Jesus. Wastahili. Kanisa wastahili. Mwambie Bwana, I feel something in my heart. Ukiweza kumnyoshia mikono mwambie Bwana Ninalipenda jina lako Bwana wastahili Ni nani mwingine kama wewe Bwana Mimi ni kazi ya mikono yako Thank you Jesus Thank you Jesus Mighty warrior, great in battle, Jehovah is on me. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is Thank you, Jesus. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Everybody sing, you are mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, great in battle, Jehovah. You are mighty warrior. Mighty warrior. Great in battle. Jehovah. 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 Everybody sing, you are mighty warrior. Hey, your name, everybody sing.
You are worthy, Jesus. Katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa praise and worship team. Na tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 21. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 21. Neno ambalo ni maalum kwa ajili ya siku hii ya kusifu na kuabudu, lakini pia linalotuandaa kwa ajili ya mavuno ya Jumapili ijayo, siku kuu ya mavuno. Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akahesabiwa jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyokuleta katika Uru wa Ukaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka mitatu na mbuzi mke wa miaka mitatu na kondoo mume wa miaka mitatu na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu. Baada yao watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuwa likichwa, likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano
na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto wa Frati. Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkaanani na Mgrigashi na Myebusi. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu Mungu wetu. Asante kwa sababu unatupenda, unatuazia mawazo ya amani. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu tena unapolituma neno lako katika maisha yetu. Ninaomba useme na kanisa lako, tena useme nasi waziwazi. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Bwana, uwabariki watoto wako kwa neno lako. Hawa walioko hapa wanaotusikia sasa na wale walio mbali wanaotusikia sasa na wale watakaotusikia baadaye, dunia nzima, mahali walipo, Roho wa Mungu ukapate kuwafunika, ukaseme na ulimwengu waziwazi. Nasi tunazivunja kazi zote za adui, roho ya mpinga Kristo, roho la uzito na wazimu na ujinga na kila aina ya manguvu ya giza yaliyoshikilia maisha yetu. Bwana, useme na kanisa lako waziwazi. Ulitume neno lako lisikurudie bure, lakini litimize makusudi yake. Sema na mioyo yetu, sema na roho zetu, e Bwana, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, katika ibada hii ya kusifu na kuabudu, lakini pia ibada ambayo inatuandaa kwa ajili ya mavuno Jumapili ijayo, tunayo mambo machache ambayo tungependa kuabudu, kushiriki na kutumika kwa pamoja na kujifunza kwa pamoja, mambo ambayo yanabeba hatima za maisha yetu. Na labda ningezungumza juu ya sadaka iliyobeba hatima ya mtu. Sadaka ambayo Ibrahim aliitoa, Mungu alipomwambia Ibrahim ya kwamba, tazama, ninakusudia kukubariki na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari na nyota za mbinguni. Na Ibrahim akatoa sadaka iliyobeba hatima yake. Ibrahimu alipomuuliza Mungu, nitajuaje ya kwamba utanibariki, utanipa na uzao kama mchanga wa bahari, wakati mimi ni tasa na mke wangu Sara ni tasa na tuna uzee wa miaka 90, nitapataje kujua na kuamini jambo hili na litatokeaje kwenye maisha yangu? Nipo Mungu akamwambia Ibrahimu, ukitaka kujua ya kwamba upo katika negativity ambayo hauwezi kuelezea, hauwezi kutoa hoja ya msingi na ikajenga imani kwenye maisha yako, lakini unaweza kutoa sadaka iliyobeba destiny, sadaka iliyobeba hatima ya maisha ya kwako. Akamwambia, nitangenezee na uniandalie ndama pamoja na kondoo pamoja na mbuzi pamoja na njiwa, uandae, maana kwa hakika ndio sadaka ambayo imebeba hatima ya maisha yako. Na Biblia ninayosoma inaniambia Ibrahim akaondoka akatoa sadaka, kama ambavyo nimesoma sadaka yake iwazi kabisa namna ambavyo aliweza kuitoa hiyo sadaka. Akasema hivi, Ibrahim akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi nchi hii ya Kanaani? Nawezaje kusema na mimi nitaweka legacy, nitaandika historia na taifa la Israeli kuchorwa juu ya ramani ya uso wa dunia? Tapataje nafasi ya fursa hii? Mungu akamwambia hivi, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaujenga madhabahu, akaviweka kwenye madhabahu. Sasa hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya, kwanza kabisa, juu ya sadaka iliyobeba hatima ya mtu. Kuna sadaka ambazo
unaweza ukatoa, lakini kuna sadaka ambayo imebeba hatima yako. Mimi sio mwalimu mzuri wa kufundisha juu ya kutoa sadaka, kwa sababu mimi ni mtoaji wa sadaka. Sio mfundishaji, ni mtoaji wa sadaka, kwa sababu ninafahamu namna ambavyo sadaka ina maana kubwa katika maisha ya mtu. Ibrahim ni tasa, mke wake ni tasa, wana umri wa miaka 90. Mungu anamwambia Ibrahim, nimekusudia kukubariki na kuubariki uzao wako na kukufanya kuwa taifa katika maisha yako. Mambo ambayo Ibrahim hakuwahi kufikiri hata kudhani ya kwamba ninaweza kuwa na mtoto. Akamwambia, lakini ujue, labda umesahau, ya kwamba mimi sina mtoto, nina mfanyakazi ambaye ni huyu kijana anaitwa Eliezer Mdameski, ndiye houseboy kwenye nyumba hii na ndiye atakayenirithi. Kuna raha gani ya kuniambia juu ya uzao na juu ya kupata mtoto na juu ya nyota za mbinguni? Ni kama vile mtu anakuambia jambo ambalo akili yako haizai matunda. Ndipo Mungu akamwambia Ibrahim, toa sadaka iliyobeba hatima. Akamwagizia kitu cha kutoa. Nilishasema, na hapa nataka nikumbushe tu, sadaka ni roho ya baraka inayosema ndani ya mtu. Tangu tumetangaza mavuno, ndani yako lazima kuna kitu ambacho umesikia ya kwamba mwaka huu naenda madhabahuni na jambo hili. Instruction ya sadaka, sadaka unayotakiwa kuitoa, sio maamuzi yako. Haujawahi kuamua. Hata Ibrahim hakuwa na maamuzi ni sadaka ya aina gani aende akaitoe mbele za Bwana. Lakini alienda kwa maelekezo. Ng'ombe wa miaka mitatu, mbuzi wa miaka mitatu, kondoo wa miaka mitatu, hua pamoja na njiwa, uende ukajenge madhabahu, ukavipasue, uviweke hapo. Hatima, sadaka iliyobeba hatima ya mtu. Biblia inasema Ibrahimu akaenda akatoa ile sadaka, akaiweka juu ya madhabahu. Na ujumbe wangu asubuhi ya leo una kichwa kifupi kabisa kinachosema fukuza tai. Fukuza tai. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, fukuza tai. Na kwa haraka ukiangalia mchungaji anataka kuzungumza nini juu ya fukuza tai, unaweza usipate majibu yaliyo rasmi kwa haraka. Lakini acha nikuahidi ya kwamba kwa neema ya Mungu utanielewa sawa sawa. Hebu punga mkono wako pamoja nami paka kule nje upande ule kule, paka kule, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Fukuza tai. Biblia inasema Ibrahimu akatoa sadaka, akaiandaa sadaka, akajenga madhabahu, anasubiri uwepo wa Mungu upite juu ya hiyo sadaka. Lakini changamoto ambayo aliipata ni tai. Tai wakaanza kuja kung'ang'ania kula mzoga. Wakaitana tai kutoka kusini, kutoka mashariki, kutoka magharibi, wakaitana tai, wanakuja kula mzoga au sadaka za Ibrahim. Na unajua tai na nyama. Na Ibrahim ameweka juu ya madhabahu, anamsubiri Mungu, uwepo wa Mungu, sadaka yake ipate kupokelewa. Ningetaka kuzungumza namna kidogo ambavyo nasema kuna upinzani mkubwa tangu maelekezo ya sadaka ndani ya moyo wa mtu paka kuifikisha kwenye madhabahu. Ni lazima ufukuze tai. Ponga mkono wako pamoja nami. Hata tu ukafundisha, ukasema leo tuna mahubiri yanayohusiana na sadaka, utaona na wengine wanalala kama yule pale, yule pale, yule pale, sawa. Kwa nini? Tai. Tai ambao walitua juu ya sadaka ya Ibrahim. Na tai wanataka kula sadaka ili wakati Mungu anapita kuchukua sadaka akutane na skeleton, mifupa mitupu na mabaki ya tai. Na nataka niwaambie hivi leo, sadaka ambazo watu wengi wanazileta madhabahuni ni zile ambazo zimebakizwa na tai. Once unapochukua sadaka na kufikiria kwamba
nataka kuipeleka madhabahuni pa Bwana, ujue kuna changamoto. Si rahisi kutoa sadaka, kwa sababu ni njia pekee ambayo Mungu anatangaza destiny katika maisha ya watu. Na kuna watu walioko hapa ambao wanaishi katika maisha magumu sana mioyoni mwao, kwa sababu tu sio watoaji basi na tai. Mimi sijui kwenye maisha yako ya kawaida, lakini namna ambavyo tai wanatafuna sadaka katika maisha yetu, na namna ambavyo paka uje kuifikisha kanisani imeshachukuliwa na tai walio wengi, ijapokuwa maelekezo, instructions ambazo Mungu ametoa juu ya sadaka yako zi wazi, lakini tatizo ni tai. Na mimi nimeona tai wengi kwenye maisha ya watu. Lakini Ibrahim akabaki na kazi ya kibarua cha kufukuza tai. Wakitua anafukuza, akitua anafukuza. Kwa nini? Nasubiri nifikishe sadaka yangu mbele za Mungu. Sasa nataka kufundisha resistance ambayo pia ni inatokana na nguvu za giza pase kwa asilimia zaidi ya 100 ya kuzuia sadaka ambayo ingebeba destiny ya maisha yako. Na kuna mtu ananiambia, chungaji, nilikuwa nina jambo langu limeenda vizuri, nilishaambiwa na kwenye shirika ili nitaajiriwa, nimeshafanywa interview ya maandishi, nimeshafanya na oral interview, lakini ghafla nimeambiwa tena kazi ile siwezi kupata. Ninawasikiliza tu, lakini ninajua. Kuna mwingine ananiambia, nilikuwa na mpango, ulikuwa umeshaenda mpaka ukafika hapa. Ngoja nikuambie, mpenzi, na ufanikiwe kwa kadiri ya roho yako ifanikiwavyo. Oh my God, my Lord. Ndani ya roho yako ukafanikiwa. Ukiona mambo ya nje yanaliwa na tai, ujue hayakuanza ya nje kuliwa na tai, yalianza ya ndani kuliwa na tai. Na wakati unapobeba na kusikia sauti ya maelekezo ya sadaka, uwe na hakika tai watakuja tu. Unabeba sadaka, unasema mwaka huu nataka kusimama na sadaka hii mbele za Bwana. Wakati unasimama, unasema nasimama nayo kuipeleka mbele za Mungu. Na sio wewe umesema, ndani yako ukisikiliza vizuri una maelekezo. Una maelekezo ya sadaka. Mimi ni mtoaji wa sadaka. I know namna ambavyo Mungu ananiambia, sadaka hii peleka madhabahuni. Sadaka hii peleka madhabahuni. Nataka nikuambie, ukikaa kama hauna nguvu ya kulinda sadaka yako ifike mbele za Mungu kwa wakati na ikiwa kamili, utaleta mabaki ya tai hapa. Hata leo tunatoa sadaka ya fungu la 10. I'm very sorry kusema kuna ambao tai wametafuna hiyo sadaka ya fungu la 10. Kile ambacho Mungu alikubariki nacho katika mwezi mzima, umeleta sini asilimia 5, asilimia 20, 80, imekombwa na tai. Funga mkono wako pamoja. You know, unafahamu wewe peke yako ya kwamba tai ni changamoto. Unasimama, unasikia maelekezo haya yanatokea kwenye moyo wako, na ghafla anainuka mgonjwa hospitali, anainuka msiba, unainuka mtoto amefukuzwa ada, sijui hiki kinatokea. Zote hizo tai, na ni tai za Zanzibar. Nambia, ni tai bala. Na kwa kadiri sadaka yako inavyoliwa na tai, na destiny yako nayo inaliwa na tai, unaenda mahali ushakubaliwa, naambiwa we are very sorry, tenda hiyo haitakuwepo tena. Kapita tai wa Zanzibar, Pemba. Hello. Ibrahimu akajua ya kwamba nataka kurithi nchi, lakini changamoto ni tai. Mwambie jirani yako, tai. Tai wakatua juu ya mzoga. Kazi ya Ibrahimu ni kufukuza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi nilishawahi kuambia watu, kutoa sadaka sio starehe, kutoa sadaka ni vita. Ukiona ya kwamba umeweza kufikisha sadaka, nilikuwa mchungaji wa Kariakoo, na mama mmoja akaja na sadaka, hiyo bahasha ni yani imesuguliwa, imelika. Ni sadaka ilikuwa, nafikiri ilikuwa inafika 300.
Akanambia mchungaji wezi kuamini nimezunguka na hii bahasha kwenye pochi. Kila siku nasema naipeleka ofisini na naombi langu la kwenda kuomba. Lakini nikifika hapa nimeshachelewa kazini. Nitakuleta kesho. Nikifika hapa sasa hivi mchungaji nitakuwa namsumbua na mambo mengi. Akifika hapa akanambia nimeshaibadilisha sio hii. Nikaitumia ile 300,000 leo nachomoa 10,000 leo nachomoa 5,000 leo nachomoa 20,000 nikaichomoa akaniambia hii nimeenda tena benki kuiweka lakini bahati mbaya sikupata bahasha mpya nikasema nikuletee mpaka leo hii sadaka imekaa kwenye pochi huu ni mwaka wa pili na hangaika kuileta hapa kwenye madhabahu lakini balaa lake sasa mama alikuwa anafanya kazi World Bank nimepata makesi nimepata msukosuko. Ulipokuwa unahubiri asubuhi ukazungumzia juu ya sadaka ambayo iko kwenye pochi. Yaani sadaka iko kwenye pochi, haitoki. Ulishaona mtu anaingiza sadaka, anaingiza mkono mfukoni wakati anataka kutoa sadaka. Alafu wakati pia akiwa anaingiza mkono mfukoni akiwa supermarket. Umeshapima ule muda wa kutoa hela mfukoni? Pima muda ule ambao mtu akiwa supermarket anahesabu milioni moja, ananunua kitu cha 500,000, ule kuingia mfukoni na kutoka. Lakini wakati wa sadaka nakwambia kuna vidole vinatai, paka anahesabia mfukoni anajua hii jero, hii buku. Nakwambia, hebu punga mkono wako pamoja nami. Tai. Kwa hiyo, yule mama akashangaa. Alikuwa amekusudiwa kwenye cheo ambacho alikuwa appointed na akakaimu ndani ya ile miaka miwili ana hiyo sadaka na alikuwa ameweka pale anakaimu na alikuwa athibitishwe. Akaja mtu mwingine ambaye alimfundisha alimtraining, yani alimfundisha ni chini yake kijana mdogo, msichana mdogo kabisa, hana utaalamu kama yeye. Yeye ndiye anakuwa anamuelekeza. Lakini yule dada akawa appointed. Alafu siku yule dada alipofika, yule mama amekasirika. Yule dada sio anasali, anasali sio ni kwa mastai ilikuwa Kimara. Akamwambia mama wala sio kitu kingine, sio uchawi. Mimi natokea Kimara, nimetoa sadaka yangu. Mungu amenipandisha kwa sababu ya sadaka. Sijui unasali wapi. Anasubutu kusema kwa mchungaji Kimara sasa. Akanyamaza tu. Kwa nini tai? Namna ambavyo unasikia ndani kufika kwenye destiny yako. Zipo sadaka kweli, lakini kuna sadaka iliyobeba destiny yako. Kwa hiyo yule mama akupata ile position, alikuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Alipokuja ofisini akanieleza, akaniambia kituko kilichonipata. Kwa hiyo position ile nimeikosa, nimerudi kwa deski la kawaida. Nikamwambia sasa ukanyenyekee kwa yule bosi wako ili akusemee mema, akuandikie ripoti nzuri, kwa sababu wewe ndio ripoti kwake na wewe ndio ulikuwa unamfundisha kazi. Lakini ndani yako ukua na ukusikia na kutii ile sauti ya sadaka ambayo imebeba destiny yako. Nimesema kuna sadaka iliyobeba destiny ya mtu kwenye maisha ya kawaida. Na Biblia ninasoma inaniambia Ibrahim akajua hii imebeba destiny yangu. Na kama nikiruhusu tai wakala nimekwisha. Akafukuza tai asubuhi, akafukuza tai jioni. Wapo watu ambao wanaweza kukuambia mchungaji leo nathubutu kusema nimebeba sadaka ambayo nimefukuza tai. Yani ukiweza kufanikiwa wewe una baraka za pekee katika maisha yako, sema amina. Changamoto tulio nayo ni tai. Changamoto ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yetu ya kawaida ni tai. Tai wanaokula sadaka ya Mungu na sadaka ambayo imebeba destiny katika maisha yetu. Sasa leo tuna sadaka ya fungu la 10. Jumapili ijayo tuna sadaka ya mavuno. Sijui umejiandaa vipi kwenye moyo wako. Umejipanga kwa namna gani? Umetupa mawe na kufukuza tai kwa kiwango gani kwenye maisha yako? Najua wansi unaposimama na kuisikia sauti ya Mungu juu ya jambo fulani, tai wanakuja. Sasa nikamwambia yule mama, kilichokuwa kinakuzuia wewe kule? Asema mchungaji ni uzito tu.
Yani nasikia uzito mkubwa. Lakini ndio hivyo nimesha lose position yangu. Akatoa sadaka. Akaanza kujifunza kutoa sadaka. Nikamwambia haujachelewa. Endelea kumuombea yule dada. Tumika naye kwa furaha. Usimnunie. Leta sadaka yako madhabahuni. Mungu atakuinua kwa wakati. Basi akanyenyekea. Miezi sita baadaye akawa appointed kwenye higher position kuliko ile ambayo moyo wake ulikuwa unauma. Lakini ni kwa sababu ya sadaka iliyobeba hatima ya mtu. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia tena Bwana makofi yanayoeleweka. Hallelujah. Unaonaje juu ya sadaka iliyobeba hatima kwenye maisha yako? Pale ambapo inaposhambuliwa na tai. Na kuna watu ambao wanaweza kuwepo kanisani kila siku. Lakini Mungu hataangalia idadi ya siku ambazo wakati mwingine upo kanisani peke yake. Lakini pia Mungu anaangalia juu ya sadaka na namna ambavyo inakuletea connection. Mungu na Ibrahimu walikuwa na fellowship ya kila siku. Ndio maana kuna watu wanasema mimi kufika kanisani tu inatosha. Mungu na Ibrahimu walikuwa ni friendly, marafiki, walitumika pamoja, walikaa pamoja, waliishi pamoja. Mungu na Ibrahimu walikuwa na fellowship pamoja. Lakini wakati wa sadaka, Mungu alijua hili ndio lango pekee. Uhusiano wa mimi na Ibrahim peke yake hautatosha. Kuwa na muimbaji wa kwaya peke yake kanisani hautoshi. Kuwa mzee wa kanisa peke yake hautoshi. Kuwa mchungaji peke yake haitoshi. Kuna milango ambayo ni ya kiroho ambayo lazima mtu apenye aingie katika huo mlango. Punga mkono wako pamoja nami. Hapa wanaweza wakanielewa wachache na wengine wasinielewe kabisa. Maana unasema mchungaji, mimi naimba kwaya tangu mwaka wa 70. Unaimba sawa, lakini katika madhabahu unayosimama nayo, wewe na Mungu mmekubaliana kweli, mna mahusiano ya jirani sawa, lakini unatoa sadaka au unawaangalia wale ndio ambao mchungaji akisimama hapa wao ndio wako wa kwanza kufika kwenye madhabahu, na wewe umekaa tu unaendelea kupiga makofi. Utapiga makofi wanapotoa, utaendelea pia kupiga makofi wakati wanaposhuhudia, utaendelea pia kuwapigia makofi kwa muda mrefu, kwa sababu ndani ya sadaka kuna nguvu ya kufungua malango. Na sio malango ya kuisha, ni malango ya daima. Na mimi ninawaombea Mungu afungulie malango ya daima kwenye maisha yenu. Washindi waseme amina. Hallelujah. Mimi nina mchungaji mmoja rafiki yangu. Anaitwa mchungaji Yohana Marko. Ni mchungaji mtheolojia, ni role model wangu katika huduma ya kichungaji. Ni msaidizi wa askofu sasa mstaafu kwa miaka mingi. Yohana Marko aliniita nyumbani. Na akaniambia, mchungaji, toa sadaka kanisani. Usikae ukiangalia fever. Unakunywa chai imepikwa na parish worker, kama hapa nikimaliza mahubiri chai iko tayari. Usiangalie hizo fever. Lazima utoe sadaka kwenye madhabahu. Akaniambia, mimi nimetumika nikiwa mchungaji, nimekuwa mwalimu wa theolojia Makumira, nimekuwa msaidizi wa askofu wa miaka mingi kwenye dayosisi kubwa ya Mashariki na Pwani. Nilistaafu bila kujenga. Ninastaafu ndio nyumba yangu inapigwa plaster. Tena kwa michango ya watu. Na nimejenga huko ambako ninakaa. Akaniambia, nilichokuja kujua baadaye, nilikuwa sio mtoaji wa sadaka kanisani. Nilikuwa ni mtu wa kupokea tu kuliko kutoa. Yohana Marko anasema alipostaafu akamwambia Mungu, nimekutumikia namna hii katika huduma ya kichungaji mpaka leo na hujanibariki. Nimekutumikia sawa sawa kwenye madhabahu, nionyeshe dhambi yangu inayonisababisha niishi kwenye umaskini huu. Mungu akamwambia jambo moja tu. Hukuwahi kutoa sadaka ukiwa mchungaji. Ulikuwa unapokea kuliko kutoa. Na Biblia nasema, heri kutoa kuliko kupokea. Anayepokea anafilisika, anayetoa anazidi kubarikiwa. Hiyo ni kanuni. Kwa hiyo ulikuwa kinyume cha kanuni. Anza kujifunza kutoa. Yohana Marko anasema, akaanza kutengeneza kisanduku chake. Mshahara umeshaisha. Fursa alizokuwa nazo zimeshaisha. Amemaliza usaidizi wa skofu, hana gari. Amemaliza, hana maisha. Alipoanza kujifunza kutoa tena kwenye mtaa, huko alikokwenda kujenga ni nje ya mjiji,
kwa sababu ya hali yake ya kiuchumi na yuko kwenye mtaa. Kwa hiyo akawa anabeba sadaka yake anapeleka pale kwa uaminifu. Anamwambia Mungu, na hicho kinwa mgongo nilichopewa natoa sehemu na leta madhabahuni pako. Ghafla akapata idea. Mungu akamwambia, nimeipokea sadaka yako lakini nakupa idea. Anza kutafuta mashamba. Kwa hiyo kile kinwa mgongo alichokuwa nacho akaenda na benki akakopa, akaongezea, akaenda kuanza kununua mashamba. Huko maporini anachukua mapori, ananunua mashamba. Akikaa nalo muda mrefu, ndani ya mwaka mmoja anatafuta Wahindi, anatafuta Waarabu, anauza. Anasema heka ya kwanza shamba la kwanza lilikuwa na hekari karibu 100. Alinunua chini ya milioni 20, lakini aliliuza juu ya milioni 200 ndani ya mwaka mmoja. Kutoka hapo akaanza kununua ufukwe kule Mafia. Akaenda Mafia akanunua ufukwe, akaanza kununua mashamba. Akasema ndani ya miaka 5 baada ya kustaafu ni bilionea. Hayo makofi hayatoshi. My God, my Lord. Unajua kazi ya Mungu ni kukuletea idea kwenye brain yako. Hatuko hapa kusema ukitoa sadaka ukifika nyumbani utakwenda kukuta gunia la fedha. No. Idea. Brain yako itafunguliwa. Uwezo wako utaelewa sawa sawa mambo yapasayo kufanya. Unajua mpaka ninavyozungumza hapa aliniambia nimejenga zaidi ya nyumba nyingi paka apartment, nimenunua magari yangu ya kutembelea ya fahari. Nimeishi kwa furaha kuliko miaka ile ambayo nilikuwa mchungaji na nilikuwa msaidizi wa askofu na ofisi yangu nikiwa mchungaji dean wa kanisa kula Azania Front. Ma president wanasali hapo pamoja na mawaziri. Sikuona fursa kwa sababu sikuwa mtoaji wa sadaka. Tuende taratibu. Tukae taratibu hapa kidogo. Angalia watu walioimba kwaya tangu mwaka wa 70, ni wapiga gitaa. Ni waimbaji wa sauti ya kwanza na ya pili na ya tatu wa kulipwa maarufu. Lakini wanatumika tu bila kutoa sadaka. Maisha yao ni ya kawaida mno. I'm very sorry. Waliokuwa wazee wa kanisa kwa muda mrefu lakini hawatoi sadaka. Maisha yao ni ya kawaida sana. Wakiwa ni wachungaji ambao hawatoi sadaka, maisha yao ni ya kawaida sana. Akiongoza Yohana Marko. Lakini waimbaji, wazee wa kanisa, wachungaji, wainjilisti wanaotoa sadaka utawatofautisha tu. Tofauti yao itajulikana tu. Na balaa jingine ambalo lipo pia ni wale wanaotumika kwenye madhabahu kama waimbaji wa kwaya, wazee wa kanisa, wachungaji, wainjilisti, na wakaamini ya kwamba sisi ndio tunakaa hapa, tunakunywa maji yaliyonunuliwa na sadaka, tunakaa kwenye ofisi zenye vioyozi kwa sadaka za machozi ya watu. Kama mimi mmenipa na gari na dereva, gari lina kiyoyozi, natembea nalo masaa yote lina kiyoyozi, sadaka za watu. Kama nikikaa na hizo sadaka za machozi ya watu na mimi mwenyewe sitoi sadaka, nitakuwa fukara balaa. Hiyo ndio siri ya kanisa. Hata leo nimekuja na sadaka yangu. Nyema mavuno Jumapili ijayo. Mimi sisubiri mpaka mavuno. Leo nimekuja na maziwa lita 60 ziko hapa. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka. Ndio. Ndio maana nimesema mimi sio mfundishaji wa sadaka, ni mtoaji wa sadaka. Full stop. Lakini nataka nikwambie nimeziona baraka za Mungu katika utoaji wa sadaka. Paka wengine tunafika mahali unabakia kushangaa namna Mungu anavyofungua malango yake. Nilikuwa nikisema hapa nimepata trip, nimeitwa kwenye huduma hiyo mwaka jana, nikashindwa kabisa kwa sababu ndio nilikuwa naweka misingi ya usharika huu. Nikamwambia wa Marekani siwezi kuja. Nikagoma. Tukagombana nikamwambia siji. Nikalazimika niende Marekani kwa sababu ya mahusiano tulionayo. Mwaka jana, mwaka juzi nikamwomba mchungaji Kinyaa. Kinyaa akaniambia, mchungaji unasema ni kuwakilisha safari, umekosea sawa sawa, ya Marekani au umeniambia Magomeni? Nikamwambia nakutuma Marekani mchungaji. Nenda kwa niaba yangu. Akaniambia kabisa. Nikaenda kwa katibu mkuu. Nikamwambia mimi nitashindwa kwenda mara hii, nitamtuma mchungaji Kinyaa aende. Katibu mkuu akaniambia, mchungaji umeelewa kwamba ni Marekani unatakiwa kwenda? Nikamwambia ndio.
lakini siendi. Ay, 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 ay. Nikaomba wazee wa kanisa, Dr. Kisiombe na mchungaji Kinyaha, wakaenda kwa niaba yangu. Wakaenda, wakafanya vizuri, wakarudi hapa. Mwaka huu nikajaribu kupanga ratiba yangu. Tangu Januari tunagombana. Nawaambia jamani sitaweza kuja. Aku mchungaji tafadhali ufike. Nilipofika walibadilisha tiketi yangu mara tatu. Hii mara ya nne nikagoma. Nasema siwezi kwenda. Lakini wamegaramia tiketi ya ndege ya kwenda, hoteli niliyokuwa nalala ni ya dola 300 per day. Yaani nikilala nikiamka dola 300 zimeondoka hapo. Walipe tu. Naleta maziwa kwenye madhabahu ya Bwana. Walipe na zaidi ya hapo. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Lakini nimezunguka huko na tiketi za ndege ndani ya Marekani. Kila mahali nakwenda napokelewa airport na watu. Napokelewa airport na watu. Napokelewa airport na watu. Nikakaa nikamwambia Mungu ni kitu gani? Mbona labda tungegaramia ushirika wa Kijitonyama, labda hizo gharama za safari hatujalipa hata 100. Lakini Mungu amewahudumia watu wake. Na tumeenda huko na kujifunza na kuona mambo makubwa, makubwa yenye faida za, ya, ma, faida kubwa katika mambo yangu ya kitheolojia na mambo ya kichungaji. Lakini nachoweza kusema milango inafunguka kwa sababu ya sadaka. Oh my God, my Lord, my God, my Lord. Hallelujah. Sadaka. Nina testimony. Nimeona kwenye maisha yangu mimi binafsi. Wala sihitaji, nimeona namna ambavyo Mungu anabariki katika sadaka iliyobeba destiny. Uwe mtoaji wa sadaka. Na ni sheria ya maisha, ni sheria ya ndani ya mtu. Kuna watu ambao ni wagumu, sijawahi kuona. Yaani ni wagumu, wachoyo. My God. Ngoja nikuambie mpendwa. Unaweza ukafikiri umesoma economy. Unaweza ukafikiri wewe ni mchumi mzuri na unaweza ukafikiri ya kwamba kadiri ninavyojaribu kubana matumizi na kuwa mgumu kuna kitu ninakiongeza. Biblia inasema wapo watoao, wapo wazuiavyo isivyo haki na wanaelekea uhitaji. Na wako watoao na watapanyao katika ukarimu na Mungu anawazidisha kila siku itwapo leo. Lakini mara ngapi umeweka strategic ya kufukuza tai kwenye maisha yako? Kwa sababu sio rahisi utoe. Usije ukasema najisikiliza namna ya kutoa. Usije ukajisikiliza namna ya kutoa. Kwa sababu tai watakuja tu. Nilikuwa nimeandalia maziwa, ni sadaka, nimeshasema madumu 9 napeleka kanisani. Haya ni ya mtindi. Haya mengine matatu ya maziwa fresh ni sadaka yangu. Mungu ameniponya na hilo anga, nimerudi salama, napeleka sadaka yangu madhabahuni. Jioni nikapata wageni na wakaniuliza, "Mchungaji una maziwa mtindi?" Nikajua hawa tai hao. Nikamwambia sina. Nakaacha niwaombe. Nikamwambia sina, lakini nimesha sio ya kwangu. Yapo, lakini ni ya sadaka. Lakini nilikuwa na hamu sana. Alafu wametembelea washikaji, washikaji, unajua mshikaji anaongea tu. Wanatembelea vijana vijana washikaji anasema mchungaji bwana si unaweza ukapunguza, anambia hapa kipunguzo chocho. Anambia na kesho nina somo la tai. Hallelujah. Tai. Unaandalia sadaka inaingia simu. Ghafla tu. Bwana mimi nilikuwa ninahitaji kiasi fulani, sadaka yako umeshaitenga 500, alafu inakuja simu ya 300. Tai. Mdogo wako kabisa. Dada jamani, na matatizo mwenzio, nafukuzwa kwenye nyumba, naomba unisaidie. Unajua Mungu anasema, hata kusomea na mistari. Alafu na wewe unachukua, unasema, basi ngoja nitoe tu nikupe hivyo, lakini ilikuwa ni sadaka. Sadaka si unatoa popote bwana? Wewe nisaidie tu kumwambia tai namba moja uniache kwanza. Nipeleke kwenye madhabahu ya Mungu. Alafu hayo mengine yatafuata. Kwa sababu tunahitaji provision ambaye tunatazamia kutimiza maono yetu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni provider. Na kama yeye ni provider, tunasimama mbele zake kwa sababu tuna maono yanayohitaji provision, na yeye ni provider. Kwa hiyo tunapokuja mbele yake ata provide. God
will provide himself kwenye maisha yetu. Hallelujah. Na tukisema God will provide himself, unaweza ukaangalia hivi ukasema, ah, mimi kama ningekuwa nasema najikusanya, nina mpango wa kuja kwenda Marekani najikusanya, na naomba usharika unichangie na kuweka vikapu hapa, nakwambia tungefanya harambee. Nimetumia zaidi ya dola 15,000 kuzunguka hapa. Lakini hata mia yangu, hata senti hatujatoa. Kwa nini? Uweza wa Bwana uko pamoja nasi na yeye Mungu yuko pamoja nasi. Nataka kuzungumza ni kitu gani? Nataka nikutie moyo kukuambia God will provide. Kama unajua yeye ni provider, wakati unasimama mbele ya provider wako, usiogope. Kwanza una nini ambacho unafikiria kwamba Mungu anakihitaji kutoka kwako? Si Mungu anayekuhitaji wewe. By the way, ni wewe unamhitaji Mungu kwenye maisha yako aweze kuprovide juu ya maono na ndoto ulizonazo. Kwa hiyo ningesema anza kutoa sadaka kama mtu mwenye maono. Lakini kama hauna maono, unabangaiza bangaiza tu na matembele, utaendelea kutoa visadaka vyako vya ajabu ajabu. Lakini kama ni mtu ambaye unasema ndani ya miaka mitano nitafanya hiki, nenda mbele za provider, nenda mbele za Jehovah na sadaka inayoeleweka na sadaka ya baraka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. My God, my Lord. Najua ya kwamba tai wanangangana hata kwenye moyo wako. Sema, "Hey, mchungaji, naelewa maisha ninayopitia. Haujapitia magumu kuliko Ibrahimu." Mungu anamwahidi Ibrahimu juu ya uzao na juu ya kumpa nchi, wakati mke wake ni tasa wa miaka 90. Ni vitu ambavyo havina uwiano. Wewe una uzima, Mungu ame ndani yako, unasikia una maono ya kufanya mambo kadhaa kwenye maisha yako. Lakini ukiangalia capital, ukiangalia namna ya kupata mtaji, ukiangalia mtu akukusaidia, hakuna mtu anayejua. Ngoja nikwambie, wakati ambako unafikiri hauna mtu ambaye anaweza kukusaidia, ujue ndio wakati unamhitaji Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Hallelujah. Na mimi nasema wakati unamhitaji Mungu alivyo mwaminifu kwenye maisha, hata kuacha. Haijalishi ni sadaka ipi. Mimi sizungumzi hapa kwamba una mtaji mkubwa, kwani sadaka ambayo Ibrahim aliitoa wakati ule Mungu anapomwambia juu ya destiny yake, ilikuwa ni sadaka ya kawaida ya mbuzi na ng'ombe na kondoo tu, vitu vichache tu, lakini ni instruction, maelekezo ya ndani. Na mimi nasema ndani yako una maelekezo ambayo Mungu amekuelekeza katika mwaka huu wa mavuno, kwamba unasogea mbele za Mungu na kitu gani. Hayo maelekezo unayo kwenye moyo wako. Na sadaka ile ambayo ina maelekezo ndani ya moyo wa mtu ni sadaka iliyobeba destiny yake, lakini yenye changamoto, kwa sababu hautaitoa kirahisi. Sio rahisi uweze kusifika naye madhabahuni. Kutoa sadaka sio sherehe, kutoa sadaka ni vita. Na kama wewe ni mtu ambaye unajua ya kwamba ukitoa sadaka mbele za Mungu kuna jambo unalolitegemea, nataka nikwambie Mungu atafanya kitu kikubwa katika maisha yako. Sema amina pamoja nami kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Sasa kuna sheria ya asili duniani ambayo hiyo ndio wachoyo wanakosea. Na sijui ningefundisha kwa lugha gani, Mungu anisaidie sana ili uweze kuelewa. Yaani kuna vitu vingine ambavyo duniani ni sheria ya asili, lakini kutoa ni sheria ya asili kabisa. Kutoa ni mfumo wa maisha. Ni mfumo kabisa wa maisha. Na ukishaona hautoi, ujue ya kwamba tayari uko kinyume cha mfumo wa maisha. Mti unaozaa matunda yake kama mwembe, mchungwa, milimao na matunda mengine na mizabibu, hakuna mti unakulaga matunda yake, lakini kila mwaka utaendelea kuzaa matunda. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Somo la sadaka zito, ndio maana unalala usingizi tai yao. Wengine wamelala mpaka wamelala usingizi, wameegemea kabisa upande mmoja kama mgongo umekatika center bolt, lakini anajua tai. Hello? Ngoja nikwambie, mti unazaa matunda, maembe, machungwa na matunda mengi duniani, na miti ya minazi iko hapa pwani haijawahi kula nazi, lakini kila mwaka huo mti unazaa, kwa sababu ni sheria ya asili. Kama unataka kuzaa, toa.
Sasa kuna watu ambao wanaenda kinyume cha sheria ya asili. Jua linatoa mwanga wake kila siku. Halijawahi kufaidi huo mwanga. Linatoa kwa ajili ya wengine. Miti ya matunda inatoa kwa ajili ya wengine. Minazi inatoa kwa ajili ya wengine. Na ndio maana nimesema maisha ya duniani ni maisha ya kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Kuthubutu kuishi kwa ajili ya wengine. Ukishaweza kuishi kwa ajili ya wengine, ujue kwa hakika una heshima duniani. Ni asili. Lakini kusema hivi vyote ni vya kwangu, ni furahi navyo, ni vyangu, uko kinyume cha asili na hautaweza kuishi kwa sababu umejitengenezea resistance kubwa ya maisha. Jua halijawahi kufaidi jua mwanga wake na joto lake, lakini kila siku linatoa jua, linatoa mwanga, linatoa joto, na halijawahi kufaidi. Nazi, mti wa mnazi haujawahi kula minazi yake, lakini kila mwaka unazaa. Hali kadhalika na midafu na maembe na machungwa. Ng'ombe hawajawahi kunywa maziwa yake, lakini kila siku yanatoa maziwa kwa ajili ya wengine. Value ya kitu duniani inapimwa kwa sababu ya productivity, vile vitu ambavyo vinazaliwa kutoka ndani ya hicho kitu, lakini si kwa sababu hicho kitu kinatumiwa au kinatumika au unatumia peke yako. Ukishakuwa na kitu cha kwako peke yako, hakuna heshima juu yake. Lakini sheria ya asili ni kutoa. Haya ni maua mazuri mno, yanaonekana kwa rangi, lakini maua haya hayajawahi kufurahia rangi yake. Kazi yake ni kutoa rangi yapendeze kwenye macho ya watu wengine, na hasa kwa watu. Nyinyi ndio mnafaidi rangi haya maua, lakini maua haya hayafaidi rangi yake. Na haipo furaha ya maua pale yanapokuwa yako peke yake. Furaha yake ni pale ambapo watu ambao wana utashi wa kutofautisha rangi na wanaopenda maua ndio wanaweza kuangalia wakaona maua ndani yake. Na maua hayajawahi kufaidi rangi yake. Ni sheria ya asili. My God, my Lord. Mito inatiririsha maji na chemichemi na visima vya maji, lakini mito haijawahi kunywa maji yake, wala chemichemi hazijawahi kunywa maji yake, na haziachi kutoa kila siku itwapo leo. Hali kadhalika maisha yetu ndivyo alivyo. Ni vitu gani ambavyo unavitoa katika maisha yako? Unatoa nini? Kitu gani ambacho unakitoa kwenye maisha yako na unafikia kwenye malengo kwa sababu ya vile vitu ambavyo unavitoa kwenye maisha yako? Ukishaona ni mtu wa kupokea tu, hata kuku akishakuwa ni wakula mayai tu, tutauchoma huo mdomo, na ukiendelea kula mayai zaidi tutakuchinja. Huna maana ya kukaa kwenye banda langu, na hasa mimi mfugaji. Kuna vikuku vina tabia mbaya. Kuna akitaga tu anageukia, anakula mayai yake, anakula na wenzake. Nimemchoma mdomo mmoja, akakaa si mdomo ukawa sugu kidogo, akaenda tena. Nikaona huyu tena tusileteane mambo ya masiara. Supu si jambo, na nguvu za kuhubiri hapa, shauri yake. Lakini ameenda kinyume cha asili. Sasa uangalie pia, na Mungu anakuona hivyo hivyo. Usiwe kuku anayegeukia mayai yake na kuyala. Jitoe kwa ajili ya watu wengine. Waza juu ya watu wengine. Fikiri juu ya watu wengine. Angalia juu ya mambo ya watu. Nataka nikuambie, kadiri unavyokuwa mtoaji na kuitoa nafsi yako kwa ajili ya wengine, heshima yako ni kubwa sana hapa duniani. My God, my Lord. Tunaiona heshima ya Mwalimu Nyerere. Siri yake, hakuwahi kutafuna vilivyokuwa ndani yake. Aliwaelimisha watu bure, na hata hapa nikiwaambia kina mzee, wazee walioko hapa, wengi wamesoma bure wakati wa Mwalimu Nyerere. Bure. Darasani kuna daftari, kuna kidau cha wino. Wakati wa kwenda high school, una tiketi ya bure ya kupanda treni paka Tabora Girls, paka Tabora Boys. Mwalimu Nyerere. Na wale waliosomeshwa bure wakaja kuanzisha shule zao, wanalipa ghali ada. Oi. Mtakumbukwa na nani akukumbuka? Hata mke wako akukumbuke. Lakini wako watu ambao wanakumbukwa duniani. Wako watu, Nelson Mandela, ambaye amepigana miaka 27 na baadaye akaiachilia nchi.
Sema nchi hii nimeipigania lakini nilikuwa president. Acha nirudi kijijini nikapumzike. Akayachia nchi akawachia wengine. Fanya kazi nzuri ya baraka. Amejitoa kwa ajili ya watu wengine. Ni rais bora duniani leo. Dunia nzima. Na mimi nataka niseme nilikuwa nikizungumza na kufikiri juu ya black thinkers weusi au wa Afrika black thinkers wa Afrika weusi wenye mawazo pamoja na Nelson Mandela, pamoja na Mwalimu Nyerere, pamoja na Dr. Martin Luther King Jr. ambaye nimefika Marekani najaribu kuangalia historia ya nchi, kitovu cha historia na heshima ambayo ipo. Niliwauliza wale watu, nikamwambia hebu niambieni kitovu cha historia na heshima hapa Marekani. Ni nani anayeheshimiwa zaidi? Kuna mapresident wengi weupe hapa, kina F. Kennedy na wengine ambao wamepita hapa. Lakini ni nani mwenye heshima? Anambia asubuhi utakupeleka. Wakanipeleka anambia Dr. Martin Luther King Jr. mchungaji, theolojia. Ndiye mwenye heshima hapa. Nikaenda kwenye archive yake. Ni maelfu kwa mamia dunia nzima wanapita hapo. Wanakuja kushangaa, kuangalia kazi ambazo alizifanya Dr. Martin Luther King mweusi. Nilijisikia faraja kubwa kweli nilipokuta ni mweusi mwenzangu ndiye ana heshima duniani. Nilifurahia vibaya mno, yani siku ile karibu nisuse kula kwa furaha. Lakini nilipoangalia namna ambavyo ameheshimishwa, wakaenda wakatengeneza eneo la historia la maisha yake na wakaweka sanamu yake. Nikajiuliza, hawa wa Marekani weusi, hawa wa Marekani weupe, paka wamejitoa kiasi hicho, paka wameenda kuhakikisha ya kwamba wameweka historia na kumheshimu mtu mweusi, wakaweka na archive, wakaweka na library kubwa ikaitwa Black Library ambayo inazungumzia juu ya watu weusi, mambo ambayo wamefanya na contribution yao. Nakwambia wa kwanza ni Martin, wa pili ni president mwingine anaitwa Abraham Lincoln, ndio ambao nilifika hapo. Lakini hata mahali ambako marais wote wa Marekani wanaapishwa nilipita. Nikaenda hapo mahali ambako marais ma president wote wa Marekani wanaapishwa, pale aliposimama Dr. Martin Luther King kwa miguu yake akatoa speech inayosema I have a dream hapo. Na nilikanyaga hapo kwa kweli. Nina picha za live nitawatumia baadaye. Na nilienda nikakanyaga hapo. Nikasema haiwezekani nirudi ovyo ovyo kujitonyama. Hapo hapo nikakanyaga, na pale chini pameandikwa yale maneno I have a dream. Ile speech aliyotoa ya kwamba nina ndoto kwenye ule uwanja uliokusanya watu 300,000 siku hiyo, akatoa speech. Pale ndiko marais wote wanaapishiwa. Na ndiko ambako pia na sanamu ya Lincoln, huyo rais ambaye alipendwa sana Marekani, aliyetangaza pia uhuru wa weusi wakati ule, ndio hapo ambako wamejenga. Na ukiona tu marais wanaapishwa Marekani, ndio hapo ambako Martin Luther King alisimama. Alikufa kweli, alipigwa risasi kweli, maisha yake alipotea, lakini aliwatetea watu wengine. My God, my Lord. Na mimi ninasimama hapa kukuambia hakika Mungu anaheshimu kujitoa kwa watu. Heshima yako ni namna ambavyo unajitoa. Ukianza kufikiri hiki ni cha kwangu, hiki ni cha kwangu, ni mimi tu, ndio ile tuliyosema kula ufe toa uishi. Kwa maana ukisha kusanya vyote vikawa vya kwako, ujue umekufa katika nyanja ya kiroho, kisiasa, kiuchumi, kifedha na kila kitu. Sasa nikawauliza wale wenyeji na wale matua guides, nikamwambia hapa aliposimama akatoa hii speech, kwa nini hao marais wenu wanakuja kuapishiwa hapa? Anasema ni kwa sababu hapa tunaamini ndio mahali ambako ground, anasema the holy ground, mahali ambako ardhi imekuwa takatifu, kwa sababu mchungaji alisimama hapa na akasema ana hiyo ndoto. Na leo tangu wakati ule mpaka sasa tumeanza kuziona nguvu za Mungu na uweza wa Bwana. Ni kama madhabahu ya Marekani. Wanaweza wakawa na mambo yao mapungufu na udhaifu kweli, lakini wanaheshimu. Mpaka mahali pa kumwapishia rais panawekwa kitu maalum cha kimungu. Sio kitu cha kawaida. Nilipofika nikashangaa tu na ushamba na hivyo. Lakini kuna watu ambao huwezi kujitoa kwa ajili ya mwingine. Hauwezi kuheshimu
kazi ya mtu mwingine. Hawezi kuona mambo ambayo mtu mwingine amefanya na ukayafurahia. Huwezi kuona ukaona kuna jambo ambalo mimi binafsi napaswa kujitoa kwalo. Kila kitu ni cha kwako. Unatamani kila na unajua wivu, why wivu? Tafsiri ya wivu ni kwa sababu unataka kila kitu kiwe cha kwako. Ukimwona mtu ana nywele nzuri, unataka ziwe za kwako. Ukimwona mtu ana meno mazuri, unatamani ungekuwa wewe. Ukiona mtu ambaye anaoa anaolewa, ungetamani ungekuwa na umeolewa tayari na unatamani tena. Yaani kuna balaa kubwa ujue. Kila kitu unatamani kiwe cha kwako peke yako tu. Na kwa kadiri unavyofikiri vyote vingekuwa vya kwako, ni kwa kadiri unavyoendelea kuvikosa kwenye maisha yako. Hauwezi kuvipata. Kwa hiyo nafikiri na leo ninasimama hapa, nasema fukuza tai kwenye maisha yako. Vile vitu ambavyo vinatafuna, vile ambavyo vingeleta baraka kwenye maisha yako. Uwe mtu wa tofauti. Sasa wapendwa, Jumamosi na Jumapili, Jumapili, tunakwenda kwenye mavuno ya mwaka huu. Na ninajua ya kwamba Roho Mtakatifu amekuandaa vyema. Mimi sio mtu wa kukaa kufundisha muda mrefu juu ya sadaka. Lakini nilimwambia Mungu, niseme nini? Mungu akaniambia kuna watu ambao wana sadaka iliyobeba destiny yao. Na miaka mingi umekuwa ukiliwa na tai. Sadaka yako imekuwa inaliwa na tai. Haifiki kwenye madhabahu kama ile ya Ibrahim. Na haujawahi kufikiri hata kutumia strategic plan ya kuhakikisha sadaka yako inafika madhabahuni ikiwa haijatafunwa na tai. Sijui, labda hata ningekuuliza, unafanyaje kuhakikisha sadaka yako ya fungu la 10 hata kwenye mshahara wako? Najua hatuwezi kuwa waaminifu wa kudhubutu kusema kila kitu cha fungu la 10 tunaweza kujumlisha mtu aliyekununulia voucher, aliyekusaidia hiki, aliyekupa viela, aliyekutana kuna vitu vingi ambavyo haiwezekani pengine kwa sababu ya maisha ya kawaida. Lakini hata mshahara wako ambao unajulikana ni 1,30,000 ya Mungu, umeweza kuileta madhabahuni au umeleta hapa shilingi 5,000 na 25,000 tai wameshajitafunia na umekuja mbele za Bwana na skeleton na unanungunika, kwa nini sibarikiwi? Ni njia ipi ambayo unatumia kuhakikisha sadaka yako ya fungu la 10 inafika ikiwa kamili? Sikilizeni jamani, pesa ni pesa na maisha ni maisha. Mimi ni mchungaji wenu. Nimeokoka, nimejaa Roho Mtakatifu, ni mhubiri, ni mwalimu na kila kitu ambacho mnakifahamu ninacho. Lakini kwenye swala la sadaka ya fungu la 10 nimejitengenezea self discipline ya kufukuza tai. Nikwambie, hebu punga mkono wako namna nikwambie, wangapi wanataka waelewe ninachokifanya? Ninachokifanya, namwambia mhasibu, kama mimi nalipwa mshahara na unakatwa NSSF, nakatwa kodi ya serikali, pay as you earn, wakati unapotoa hizi kodi, toa na sadaka yangu ya fungu la 10 kamili. Hizi asilimia NSSF, asilimia hii pay as you earn, asilimia 10 ya mshahara wangu kata kabla haujanifikia haraka kwa sababu ya madhara ya tai. Sasa mimi ni mchungaji nafanya hivyo. Wewe unafanyaje? Sasa mimi niko hapa madhabahuni nashinda hapa na bado tunapambana na tai. Wewe kule kwa kwenye kijiwe chako unafika hapa madhabahuni na sadaka iliyo kamili. Asubuhi nilipofika nikamwambia mwinjilisi, mwiteni mhasibu aniletee sadaka yangu. Akaniambia mchungaji, nikamwambia sadaka, niletee sadaka. Akaenda mhasibu akaenda akachukua sadaka yangu akaniletea. Hii hapa. Aija tai wataipata wapi sasa? Na mimi nimefika kutoka Marekani jana, asubuhi nimeingia hapa leo ndio kumuona mhasibu kwa mara ya kwanza. Mhasibu nimeingia navaa joho, niletee sasa. Tai wataipata wapi? Aki ya Mungu. Naona jinsi ambavyo tai wana hasira lakini hawaipati. Watake wasitake. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Wangepiga makofi ya shangwe. Pigie tena Bwana vigelegele. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie fukuza tai. Waambie tena fukuza tai. Mabibi na mabwana, yapo mambo ambayo yanakuja kuliwa ambayo yalikuwa yaive yanaliwa. Unashangaa unaachishwa kazi, unashangaa umeshakuwa appointed kwa kitu fulani haitokei. Nataka niwaambie hao ni tai wanaokula sadaka, na wakisha kula sadaka wanakula na destiny zenu. Mabibi na mabwana, haimidiwe Jehova. Hivi leo anza kufukuza tai. Wako wapi watu hapa ambao wanasema ninaanza kufukuza
tai. Inua mkono wako, piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Lazima ujifunze kufukuza tai. Ukituona tumebarikiwa, tumefukuza tai. Ukituona nikiwa Ibrahim, nimefukuza tai. Ukiniona nina taifa la Israeli, nimefukuza. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova vigelegele. Hallelujah! Hakuna cha tai. Hata asubuhi ningeweza nikaamka huko, nashangaa mama anakupigia simu. Elio nako monoko, omwamka, kunuka ngambe, atanipigia saa ngapi sasa? Simu nimezima, bahasha nimepokea hapa hapa kanisani pembeni na madhabahu, imeshafika, baadaye kidogo naitoa. Tai wataipata wapi? Lazima tuviziane kwenye hizi baraka. Huwezi kuruhusu kila kitu ambacho unakaa unapigiwa mama, sijui kuna shida hii. Ni si kuna kitabu cha kununua. Najua nasoma masomo ya sayansi, kuna kitabu cha physics. Umeweka sadaka. Wewe utaweza kuileta kanisani itakaifike? Italiwa na tai always. Lazima uweke strategic plan ambayo unasema sadaka yangu kwa vyovyote vile tai utaiona. Na ukishaweza kuzuia tai, ujue Mungu atakupa kitu cha ramani juu ya uso wa dunia. Lazima kuna kitu ambacho Mungu atakiweka kwenye uso wa dunia. Haiwezekani. Unakaa, unafikiri najisikiliza nitakuja kutoa sadaka. Unakwambia utaziweka hujawahi kutoa. Nakwambia kiukweli. Sadaka ya fungu la 10 kamili, zaka kamili, unakaa ukifikiri ya kwamba nitakuja kutoa mwaka. Utaziweka na miaka 120 na hutakaa uweze kutoa kwa vita vilivyoko katika kutoa sadaka. Vitu vyote unaweza ukafanya mapema tu. Kununua kitu dukani, watanunua mpaka gari ya milioni 120 dakika. Kuingiza mkono mfukoni kutoa cheki kuandika ni dakika azizidi 5. Njoo kuja kutoa shilingi 10,000 kanisani. Masaa. Na Mungu anakushangaa tu. Kwa nini? Kuna tai mfuko wa nyuma, mfuko wa mbele. Kuna wamama wana vipochi vyao, basi vinachobisi huko kwenye pochi. Kuna kichobisi cha hapa kinapekuliwa, kuna kichobisi cha hapa kinapekuliwa. Anajaribu kutafuta kuona ni wapi ambako ataweka mkono. Tai. Na Mungu awaondoe mpaka kwenye pochi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na umeishi maisha ya kupoteza kuliko kupokea. Ninawaomba mwaka huu, mavuno ya mwaka huu, mavuno ya Jumapili ijayo. Ebu uwe mtu ambaye unathubutu kusema na kwenda mbele za Mungu na sadaka yangu ambayo haijaliwa na tai. Leo nakutangazia msamaha wa dhambi kwa sababu tumeshatangaza, na mimi kama mchungaji kwa mamlaka niliyopewa, wote mnaoondolea dhambi wameondolewa na wote mnaowafungia wamefungiwa. Mimi nakufungulia dhambi hiyo. Manake najua hata fungu la 10 naloleta hapa limeliwa na tai, ni skeleton. Yaani kama ni kule mwoshi ningesema unaleta mashashio hapa. Lakini kidari na nyama nzuri na kila kitu kimeshaliwa. Yani ni kwato. Zile ambazo tai hakuweza kuzifikia. Ndio unaleta mikwato mibovu. Mikwato ya ngombe. Mikwato ya kuku. Mikwato ya kondoo na mbuzi. Yani mikwato. Na mifupa mifupa mibichwa mibichwa. Ambayo tai ameshindwa kutafuna. Ndio unaleta hapa. Lakini nimekutangazia msamaha wa dhambi. Kuanzia leo na siku zijazo, fukuza tai. Punga mkono wako pamoja nami. Fukuza tai. Toa sadaka ambayo ina destiny kwenye maisha yako. Na mimi najua kuanzia leo na miaka ijayo kuna kitu, kama sio watu wote, lakini nimezungumza na mtu mmoja ambaye una maono makubwa, lakini sadaka na utoaji wako wa sadaka ndio uliokuwa unakuzuia. Lakini umekuwa na mawazo ya woga kama Ibrahimu kusema sintaweza kufikia malengo kwa sababu ninaona mambo yangu hayaendi sawa sawa. Acha nikwambie, Mungu wa neema, Mungu wa rehema aliyemuinua Ibrahimu akuinue na wewe. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie tena Bwana vigelegele. Hallelujah. Mimi niliwahi kuhubiri. Labda niseme tena hapa. Niliwahi kufundisha mahali fulani kwenye usharika wa wazo hili. Na kuna mtu mmoja ambaye alifanya kazi kwenye shirika la utangazaji Ujerumani, amefanya kazi Uingereza. Maisha yake hayakuwa yameenda hata kidogo. Siku hiyo nikafundisha juu ya utoaji wa sadaka wa zaka kamili, fungu la 10 kamili.
akanishikia kama hivi. Alafu akamaliza ibada, nilipotoka pale nje akanifuata. Akanambia, kwa mara ya kwanza nimeanza kushawishika kutoa sadaka ya fungu la 10 kamili. Akanambia, sasa Jumapili natoa sadaka hiyo kamili. Na Mungu amesema nijaribuni nione kama hamtafungua madirisha ya mbinguni au la. Lakini nimesema nikuambie kwanza kwamba Jumapili nakuja kuitoa sadaka, na nikishamaliza kuitoa nitakwambia tena. Sasa ole wako. Nibaki nikiwa nimepinda kama ambavyo nimekaa Ujerumani sina mafanikio, nimekaa Uingereza maisha yangu yote nimekuwa huko globe na sikuweza kufanikiwa, na tena nitoe sadaka. Alafu nina hasira ujue. Nikamwambia sawa. Lakini Biblia inasema leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana. Muone kama madirisha ya mbinguni yatafunguliwa au la. Ukisema zaka kamili ni ile ambayo haikuliwa na tai. Leteni kamili. Kwa hiyo nikamwambia, akaenda akajumlisha visadaka vyake akakaa Jumapili ile akaleta, akatoa. Ibada ilipotoka pale nje akanambia nimeshatoa. Kamwambia sawa. Tulipomaliza kusalimiana akatoka nje. Tulipomaliza kusalimiana, ibada inatawanyika, watu wanatoka. Yeye alikuwa kwenye kamati ya malezi, kukawa kuna kikao. Kwa hiyo akarudi kwenye kikao. Akiwa pale akasikia mke wake anampigia simu. Anamwambia, "Tafadhali, hapa nyumbani pana mgeni." Akasema, "Mgeni eh? Mwambie ninamalizia kikao kanisani. Na mbona amekuja bila appointment?" Anasema, "Eh, kuna wageni wengine wana appointment, huyu sio appointment. Uje." Akamwambia, "Mbona amekuja bila appointment bwana? Nina kikao kanisani." Akamwambia, "Uje baba." Anambia, "Kwani nani yuko hapo nyuma?" Anambia, "Mengi." Anambia, "Basi." Unajua kuna wengine unaweza ukakatakataa, lakini sasa akija mtu kama huyo, anambiwa tu eti mmo yuko nyumbani kwako, ah, subutu. Wewe unauliza tena habari ya appointment? Kuna wengine waulize appointment. "Mengi." Akaondoka, ni siku hiyo hiyo aliyotoa sadaka. Akafika nyumbani. Alipofika nyumbani akamkuta bwana Dr. Mengi amefika nyumbani kwake, anazungumza naye. Akamwambia, "Bwana, nimeangalia CV yako tangu jana usiku. Nilikuwa natafuta mtu wa kuwa mkurugenzi kwenye media fulani, na nikatafuta kwenye internet nikagundua umefanya kazi Uingereza miaka 10, umekaa Ujerumani miaka 15 bila kujali achievement ambayo umeipata na namna ambavyo ulikuwa unalipwa huko nje. Mimi naomba nikuombe kama utaweza kuwa mshirika, utaweza kuwa mkurugenzi wa shirika hili kwa mshahara huu." Sasa ile miaka yote ya Uingereza na Ujerumani ni miaka ya taabu, lakini kwake anaonekana kama ana value kubwa. Akamwambia, akatoka akamwambia, "Subiri kwanza, kwa sababu kuna appointment nyingine nilikuwa nayo na siwezi kukujibu kwa haraka." Akatoka nje, akatoka akaingia kwenye kichobi cha bafuni, akapiga simu anambia, "Mchungaji, yale mambo yameshajibiwa leo leo." Nikamwambia, akaambia, "Bwana, Mengi yuko nyumbani kwangu, naamini." Nikamwambia, "Ulivyopinda kama dawa ya mbu." "Mengi yuko nyumbani?" Anasema, "Yuko hapa." Sasa kaniuliza habari ya mshahara. Nimwambie, nikamwambia usijibu kwa haraka. Wewe mwambie unaenda kufikiria kwanza. Unataka kujibu kwa haraka kwa sababu ya njaa ulizonazo? Mwambie nafikiri, nipe wiki moja. Akarudi akamwambia, "Mheshimiwa, nimekuelewa, lakini nilikuwa niko busy." Hana kazi, yuko ndani miaka miwili, yuko nyumbani. Hana hata kazi, ana vibarua anafanya. Akamwambia, "Bwana, mimi nina mambo ambayo nilikuwa nimeshakuwa nimeyafikiri. Kwa hiyo naomba unipe nafasi." "Eh, najua you are not cheap like chips." Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Unajua kitu cha bure kinadharauliwa, si ndio? Lakini wewe jaribu kujifanya expensive uone, na usifikiri kwamba unaweza ukawa expensive kama mwenyewe haujaamua kupanda bei. Ah, my God, si kama naongea na watu ambao wananielewa sawa sawa. Lazima uanze kujifanya expensive kwanza. Wewe mwenyewe ujipandishe viwango. Si unapatikana kila mahali. Punga mkono wako pamoja nami. Eh, ndio. Kwa hiyo nikamwambia, "Tulia kwanza, kwa sababu ukienda hivi utaonekana una njaa." Sema asija kabadilisha mawazo. Akambia, "Habadilishi bwana."
katia ubishi kidogo. Kwa hiyo baadaye akamwambia basi bwana na mambo ambayo nilikuwa nimeyapanga mheshimiwa nashukuru kwa kufika na nini na nini na nini, naomba unipe wiki mbili za kufikiri. Hizo wiki mbili nilipata matatizo makubwa. Kila siku anambia mchungaji uangalie vizuri. Huyu jamaa si akapata mtu mwingine akamwambia hapati, inakupandisha bei. Sasa alipofika pale baada ya wiki mbili anambia na mimi na management yangu tulifikiri tukaona tutakulipa mara tatu ya pale tulipokuwa tumefikiri pale mwanzoni. Kwa hiyo akapanda mara tatu. Ah, hayo makofi hayatoshi. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Na mimi ninasimama mbele za Bwana na kutangazia ya kwamba Jehova akupandishe bei kwa jina la Yesu. Tamani yako ipande kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele? Acha tamani yako ipande. Hautakuwa kama ulivyo. Mwaka huu ni mwaka ambao tunapoenda kwenye mavuno ya mwaka huu, Mungu akupandishe viwango kwa jina la Yesu. Kiwango cha huduma kipande, kiwango cha kiroho kipande, kiwango cha neema kipande, kiwango cha kifedha kipande. Halafu inua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Akanambia baadaye alipopata position, akaleta sasa fungu la 10 linaloeleweka sasa. Unajua kuna mafungu ya 10 yale ya kawaida alafu yanayoeleweka. Akaleta inayoeleweka. Akanambia mchungaji, hivi ilikuwa kuaje mpaka nimekuja kuitiwa kazi bila application? Nikamwambia Biblia inasema leteni zaka kamili mbele zangu, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwabariki au la, na kumkemea yule alaye. Kwa hiyo shida watu walioko nayo hapa duniani ni alaye. Alaye. Na anaitwa alaye. Alaye. Unaitiwa kazi, alaye anapita anaondoka na hiyo kazi. Unapewa appointment, alaye anapita anaondoka hapo. Unachumbiwa, alaye anaondoka na handsome boy. Unabaki na pete. Unazo nyingi kama za mganga wa kienyeji. Dada mmoja akaniletea 6. Akaniambia zote 6 nimevaa na wameniacha. Na nimebaki nazo nyumbani, nilikuwa nikiziangalia ninalia. Na wote wameshaoa. Akaniambia leta tuvunje hayo maagano ya mateso. Mwaka huu mwezi wa 12 anaolewa. Haleluya. Kwa nataka kusema nini hapa? Nataka kumaliza mahubiri yangu nikikwambia alaye. Unaamka asubuhi, unarudisha gari nyuma, unavunja ukuta wako. Alaye. Bala. Unarudisha, unashangaa, unafikiri umeweka gear kwenda mbele, kumbe ya reverse. Unapiga ukuta, ahimidiwe sio mtoto. Mimi nasema ukuta. Unapiga na ukuta na huko nyuma kote na hicho kioo cha hapo kinaisha, unaenda kujenga ukuta wa 1,000,000 au 2,000,000 na una crack za kutosha, unaenda kulipa kutengeneza gari 3,000,000. Alaye. Amekupitia tu ghafla. Angalia kosti ambazo unapata, gharama ambazo unaendesha maisha. Huyu mtu ambaye ametoa sadaka yake sawa sawa na alaye hakupita. Yeye kwenye akaunti yake ameadi 7 million mpaka 10. Wewe umetumia 10 mpaka 15 kwa alaye. Nani atakaye songa mbele? Unapata, kuna wengine wanaambia mchungaji, nikipokea fedha, kama utafikiri kuna connection, yani mchawi aliyeniroga mimi, ah kwa kweli huyo mchawi huyo ningemuona ningempa shahada. Ningempa heshima. Kwa nini? Yani nikiwa na hela nyumbani ndio mtoto anaungua moto. Nikiwa na hela ndio ni, yani nikipokea hela tu hivi, si kama zinapita kwenye mikono yangu. Wewe ukisikia tu kwamba unapokea fedha, majukumu yanakuja, ujue tayari alaye. Na watu walio wengi akipokea fedha, fulani amelazwa hospitali, msiba umetokea, mchango wa geneza, safari ya kwenda kuzika Bukoba, sijui kitu gani kitu gani. Yani kila ukipokea fedha, orodha ya mambo yanakuja. Huyo ni alaye. Na hakuna maombi ya deliverance, hata ya kupakwa mafuta ya maiti, hata tukupake mafuta ya kitimoto, hata tukupake alizeti ya Singida, hayawezi kukukomboa. Nisikudanganye. Kitakacho kukomboa ni kutoa sadaka zaka kamili kwenye maisha yako. Kwa sababu Biblia inasema nitamzuia yule alaye. Alaye amefilisi watu. Alaye ametafuna kazi za watu, mikono ya watu. Watu wanaishi kwenye emptiness mpaka unabakia kwenye ufukara na jangwa, mpaka umeshachoka,
kwa sababu ya alaye. Lakini nataka nikuambie, Mungu analokusudi jema, atamkemea alaye. Kila akija anakuta mkono wa Bwana huko hapo. Alaye hatagusa kazi ya mikono yako. Na Mungu atakupandisha na kukupandisha na atafungua madirisha ya mbingu, sio milango ya mbingu. Ukiangalia huu ni mlango, ule pale ni mlango, ule pale ni mlango, ule pale ni mlango. Mlango 1 2 3 4 5 6 7. Kanisa hili na milango 7. Labda na huu hapa wa 8 na ule pale wa 9. Madirisha sasa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 20 30 100. Kwa hiyo ukiambiwa madirisha ya mbingu yanafunguka ni tofauti na kuambiwa milango ya mbingu inafunguka. Madirisha yana upenyo mkubwa zaidi wa kumwaga na kutoa. Na mimi ninasema madirisha ya mbingu yakafunguke kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Madirisha ya mbingu yakafunguke tena. Halafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Leo nilikuwa nafundisha sihubiri, na nimefundisha somo gumu pia la tai. Lakini nataka niombe na watu wachache hapa ambao wanasema, mchungaji, kwanza nimepambana mara nyingi na ndani yangu kuna upinzani katika kutoa sadaka. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini una alaye. Yaani mpaka umeshajiwekea tu malengo kwamba nimepata hizi hela, sijui kitakachotokea. Yaani ukipata tu sijui kitakacho, na kile kesho kinatokea cha kutokea. Lakini kuna ambao pesa zinapita kwenye mikono yao lakini hazifanyi chochote. Chochote hakifanyiki. Nataka kuomba pamoja nawe. Nataka kuomba pamoja. Ni wengi, ni wengi. Yaani hata kama mimi ningekuwa ni mhubiri mwingine na uhubiri ile somo ningetoka. Sababu inanihusu. Ni wengi mno. Ni wengi mno ambao wanapita kwenye msukosuko wa namna hii. Na ile nguvu ya kutoa sadaka ni nguvu ambayo wana mapambano makubwa maishani mwao. Na alaya amepita. Nyumba inajengwa inaisha, unasikia bomoa X inapita hapo. Alaya. Ugumu, shida, uzito. Lakini kuna watu ambao kila wakipata appointment nzuri lazima hawafikii malengo. Yaani umeshafanya mpaka na oral interview lakini haufikii malengo, hauitwi, hauendi kazini, hauitwi, hauendi, hauendi. Wengine wanachumbiwa wanaachwa. Wengine wanafika mahali wanapata na ubalozini visa, hawasafiri. Umekuwa na obstacles, vikwazo vilivyo kithiri kwenye maisha yako. Nataka niwaombe watu wenye vikwazo, vikwazo, vikwazo. Kila akinuka anakutana na vikwazo. Paka ameshafika mahali anasema sasa basi maisha yenyewe kama ni hivi basi. Vikwazo. Mtu ambaye hausongi kwa vikwazo. Chochote kile lazima kikuletee kikwazo. Hauendi. Wengine wanaenda. Unaanza na wengine wale ndio unasema tulisoma kidato kimoja. Wao wanaenda. Lakini wewe hauendi. Vikwazo. Nataka kuomba pamoja nawe. Inua mkono wako juu. Wote mpaka kule nje. Funga macho yako. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu tena dhambi yangu kwa mara nyingine kwenye ibada hii. Ninaomba unirehemu e Bwana. Nisamehe kabisa. Moyo wangu ulipochoka au nilipokata tamaa, damu yako ya thamani na ikaninenee mema leo. Futa dhambi yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama mbele za uso wako. Ninaungama dhambi yangu. Pengine nimeshindwa kutoa sadaka na ile ninayosikia maelekezo ndani ya moyo wangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema. Najua kuna sadaka iliyobeba hatima ya maisha yangu, kama sadaka ile ambayo Ibrahimu aliitoa. Nami ninasimama hivi leo, naziombea na sadaka zangu zote na dhabihu zangu zote e Bwana. Tangu leo, ugumu wa kila namna uliokuwa umeshika mikono yangu au umeshika moyo wangu na ninashindwa kutoa sadaka, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja hiyo roho ya mateso na laana ya kila namna
kila tai walio tafuna sadaka, ninakemea tangu sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tai wa kila namna, achia maisha yangu, toka kwenye mshahara, toka kwenye vipato vyangu. Nasimama kinyume na yule alae, roho ya alae, achia maisha yangu, chia kazi ya mikono yangu, toeka tangu sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho la hasara na ufukara na jangwa, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jehova, naijulikane hivi leo ya kwamba nimekuita kwenye madhabahu hii niwe mtu mwingine tangu leo. Mikono yangu ikatoe na nikapokee baraka kwa jina la Yesu. Vikwazo vya kila namna, roho la vikwazo, vifungo vyote vilivyokuwa vimefunga maisha yangu, tangu sasa ninavunja hivyo vifungo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, maana nimekombolewa hivi leo. Tangu sasa chochote nachofanya na madirisha ya mbingu na yakafunguliwe kwangu, na ukamkemea lae kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba. Unajua ni wapi ambako umekuwa kila mara unapata vikwazo? Inua tu sauti yako wakati unaomba, na mimi nikikuombea. Na sisi tunaomba kwa ajili yako hapa madhabahuni, na watumishi wa Bwana, watuinjilisti wakiwa wameinua mikono yao kuwaombea watu hawa. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana ukiwa unaomba. Taja kile kitu ambacho kwako ni kikwazo. Pengine umekuwa mzito, na pengine umeshindwa kufikia kwenye malengo. Pengine unatembea kwenye roho za hasara na vifungo na yule alae kwenye maisha yako. Hebu omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Jehova kwa ajili ya watoto wako walioko hapa hivi leo. Asante kwa sababu umesema na mioyo yetu. Nami ninasimama kinyume na roho ya tai iliyokuwa inatafuna maisha ya watu hawa. Manguvu yote ya giza, roho za mauti na laana, kila aina ya roho la ufukara na jangwa, tai za kila namna ambazo zimetafuna sadaka na zikatafuna fursa na zikala maisha ya watu hawa, yule alae ambaye ameinuka katika mifuko yao, katika kazi za mikono yao, katika biashara, mambo ambayo watoto wako wamekosa na kupoteza, Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii. Umesema katika neno lako ya kwamba miaka iliyoliwa na parare na nzige na kutu na wanyang'anyi, Baba, utairejesha maradufu. Ninaomba ukawarejeshe watu hawa. Pokea neema ya Kristo tena, pokea neema ya Kristo tena, pokea neema ya Kristo tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ukaonekane juu ya watoto wako na ukawafiche damuni mwako hivi leo. Ninamkemea yule alaye, toeka kwa jina la Yesu. Achia kila aina roho ya mateso, achia kila aina manguvu ya giza, roho za lana, magano ya kipepo na nguvu za kuzimu, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwabariki watoto wako, damu yako ya thamani kanene mema hivi leo. Uwasamee e Bwana wale ambao wamekutenda dhambi, hata wale ambao hawaja kupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wape neema hivi leo katika sala hii ya toba. E Bwana, Roho Mtakatifu, ingia ndani ya watu hawa, badilisha maisha yao, badilisha IQ yao, badilisha mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu, badilisha destiny zao kwa damu ya Yesu. Kila kifungo ambacho kilifunga maisha ya watu hawa, roho la hasara na unyakuzi na kupoteza, toeka kwa jina la Yesu. Roho ya tai, toeka kwa jina la Yesu. Matai ya kila namna ambayo amekula maisha ya watu hawa, toeka, achia, toka, achia. Mapepo na maroho ya kuzimu, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako kwa damu inayomema kinyume cha mabaya yote. Ninaomba uwalinde watoto wako hivi leo, ukaonekane katika maisha yao yote. E Bwana, damu ya Yesu Kristo nayo ikanene mema kinyume cha mabaya yote, uonekane katika maisha ya watoto wako, Mfalme wa wafalme. Asante kwa sababu unaishi na miliki na kutawala. Uwatakase watoto wako kwa damu yako ya thamani. Ninaombea vijana walioko hapa, na waombea wa baba na wa mama, na kila mmoja kwa jina lake. Baba, uonekane katika maisha yao tangu leo, ile liroho la unyakuzi na kupoteza
ambalo shetani alikuwa akienda na kunyakua fursa zao. Tangu leo Bwana, yamekomeshwa maisha ya mateso kwa jina la Yesu. Bariki njia zao, bariki mapito yao. Wale walioko hapa wanaotusikia dunia nzima, ukafungue maisha yao, ukaondoe ufukara na umaskini na mateso na laana. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako ingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na daima. Wape self discipline, nidhamu binafsi juu ya sadaka. E Bwana, wape nidhamu ya sadaka katika maisha yao, wape nidhamu ya sadaka katika maono walionayo, wape nidhamu ya sadaka wanaposimama mbele za Bwana, wape nidhamu ya sadaka wanaposimama mbele zako. E Mungu wa rehema, wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Mungu wa rehema awabariki, na Mungu aondoe kila tai na yule alaye katika maisha yako. Uende ukauone mkono wa Bwana. Pigie tena Bwana vigelegele. Uende ukazione nguvu za Mungu na rehema ya Mungu katika maisha yako. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi. Nenda kwa amani ya Bwana. Tangu sasa yoyote ufanyayo, na Biblia inasema uende ukafanikiwe mpenzi, na ufanikiwe katika mambo yote kwa kadiri ya roho yako ifanikiwavyo. Sasa ninaomba uchukue sadaka yako nzuri, sadaka yako ambayo umeiandaa tayari. Nataka kuomba kwa ajili ya sadaka yako pale ulipo. Tafadhali chukua sadaka yako nzuri ambayo umeiandaa, sadaka ya fungu la 10. Lakini pia kama haujapata nafasi ya kupata bahasha, hebu punga mkono wako pamoja nami, na wazee wa kanisa watakuletea bahasha pale pale ulipo kwa haraka. Wangapi ambao hawana bahasha? Punga tu mkono kama wapo. Naona wengi, wachache tu wako pale nyuma, pale karibu na mzee Nathan. Hebu punga mkono wako tena pale nyuma, mzee wa kanisa aone. Ndio, naomba muwape bahasha na watoe sadaka yao. Wakati unapopokea sadaka na unapopokea bahasha, naona bado kuna watu wengi ambao hawana bahasha. Ni wakati wa kuomba kwa ajili ya wanafunzi wa form 4 ambao wanafanya mitihani kesho, na wanaanza mitihani yao ya kitaifa kesho. Naomba wale wanafunzi na wazazi na walezi pengine ambao wako kwa niaba ya watoto wao, wako mashuleni mikoani au mahali pengine hawakuweza kufika hapa, naomba wazazi wanaowakilisha wafike, au watoto wenyewe wale wa form 4 walioko hapa, naomba uje hapa kwa haraka tafadhali. Nataka kuomba kabla ya kutoa sadaka. Na kuna wanafunzi wengine pia wa vyuo vikuu nimeambiwa, ambao watakuwa na mitihani pia, lakini hasa wale wa form 4 QT, wazazi walezi, kama ambavyo tumetangaza na kuita sana. Ngoja tuweke mto hapa tafadhali. Sante. Naomba msimame tuweke mto huu vizuri. Sante. Nataka kuomba kwa ajili ya hawa wanafunzi ambao kuna destiny yao kupata kufaulu, na ufaulu ambao unahitajika ni ufaulu wa muhimu sana katika maisha yao ya kawaida, na unabeba destiny yao. Na haya ni maombi yaliyobeba destiny ya hawa watu, ni ya msingi sana. Bado tunawasubiri, tafadhali fike hapa mbele kwa haraka. Walezi, wazazi, pamoja na watahiniwa ambao wanategemea pia kufanya hiyo mitihani. Nataka tuombe, ni tendo kubwa sana la kiimani, lakini lenye kubeba destiny ya watu. Wanafunzi wale wa form 4 wameendelea kufika, na ninaamini kwamba na wewe kule ulipo umepokea sadaka yako. Na pengine wakati ninapoomba kwa ajili ya hawa wenzetu, ikiwa umeona kabisa kwa kweli umeacha mpaka, kuna na wengine wanaoja na sadaka na wanaziacha kwenye magari kule, amepaki gari kule ameacha na pochi na sadaka ameacha huko, lakini ni aina ya tai. Unaweza ukainuka taratibu ukaenda ukaongeza sadaka yako ya fungu la 10 kulingana na jinsi unavyoshuhudiwa, lakini Jumapili ijayo unaweza ukapata nafasi ya kuendelea kutoa sadaka kulingana na jinsi ambavyo moyo wako unasikia. Sasa nataka kuomba kwa ajili ya wapendwa hawa. Funga macho yako, inua mkono wako juu, niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya watoto wako hawa.
Mimi niliye mchungaji na kuhani, nainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa wanaosimama kwa niaba ya watoto walezi, lakini na wale binafsi wanaofanya mitihani ya form 4 kuanzia kesho. Baba, ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Namkemea yule alaye na madumadu na roho la bumbuazi na wazimu na ujinga, uchawi na ushirikina kwenye madarasa, unaofunga na kuondoa haki ya watoto katika ufaulu. Umesema katika neno lako, maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, ndipo ninapokusihi e Bwana, majina ya wazazi hawa wanapotamka kwa vinywa vyao, majina ya watoto wao, ninayaandika majina haya kwenye madhabahu yako hii e Mungu wa rehema. Haipo madhabahu ya kishetani, haipo madhabahu ya hofu, hofu ya kila namna ambayo inatengenezwa na kuzimu kumzuia mtoto uwezo wake wa kuelewa darasani au mtu yule ambaye anafanya mitihani. Roho ya hofu, toka kwa jina la Yesu. Achia, jitenge na nafsi hii. Kila aina ya manguvu ya giza, roho la balaa na mkosi na kisirani, maagano ya kipepo, nguvu za giza, toka, achia maisha ya watu hawa, toka kwa jina la Yesu. Mungu, ninabariki mikono hiyo ambayo wanakwenda kufanya mitihani. Ninaiombea hiyo mikono kwa damu ya Yesu, naipaka na damu ya Yesu. Akili zao nazifunika kwa damu ya Yesu. Nakataa hofu, nakataa balaa na mkosi, nakataa uwezo wote wa kuzimu kupinga maisha yao kwa jina la Yesu. Baba, ninafunika madawati haya na yapaka damu ya Yesu. Nayafunika madarasa haya na yapaka damu ya Yesu. Nakataa uvujaji wa mitihani, nakataa makosa yoyote ya kituo cha mitihani ambayo itasababisha matokeo kufutwa. Ninakataa hila zozote za kibinadamu, ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Mungu, naliombea baraza la mitihani na waombea wale watakaosimamia, wape utulivu, wasaidie kuwaelekeza hata wale ambao ni wadhaifu. E Bwana, ninafunika watahiniwa wote wanaofanya mitihani yao kesho kwa damu ya Yesu. Nchi nzima ninaifunika kwa damu ya Yesu. Nakataa dhuluma ya kila namna. Toka roho la tai, toka wewe ulae, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawabariki watoto wako hivi leo. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wafiche damuni mwako e Bwana, na damu yako ya thamani ikawanene mema. Tangulia kuvuka mbele za watoto wako, washike na mkono wako ulio hodari. Bariki kuingia na kutoka kwao tangu sasa na hata milele. Na heshima na utukufu na enzi na nguvu zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Wabariki wanafunzi wote wakafaulu mitihani yao katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Basi Mungu wa neema aende pamoja nanyi. Muende mkauone mkono wa Mungu. Vituo vyote vya mitihani tunavifunika kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Na hiyo damu inanena mema kinyume cha mabaya yote. Hakuna atakaye feli. Tunahitaji division 1 na division 2. Mungu awabariki. Nendeni mkauone mkono wa Bwana. Amen. Asante, naomba mrudi pale mlipokuwa meketi. Wakati huu sasa ni wakati ambao tunataka kuomba kwa ajili ya sadaka yetu. Na bila shaka umeshaichukua hiyo sadaka. Na tunataka tuombe kwa ajili ya sadaka hiyo. Taomba kwa ajili ya sadaka. Lakini pia tutakuwa tukiomba pia kwa ajili ya boxi letu. Naomba vijana wawili wasaidie kubeba ile boxi la maombi pale, letwe hapa. Taomba kwa ajili ya boxi hilo na taomba pia kwa ajili ya sadaka. Na bila shaka umepata nafasi ya kuandika na kuweka mahitaji yako vizuri kwenye bahasha na makaratasi yale ya maombi. Umepata nafasi ya kuweka kwenye bahasha ambayo unayo ya sadaka yako ya fungu la 10 ambayo pia itaendelea kuombewa hapa kwenye madhabahu kwa muda mrefu. Sasa naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo na tunataka kuomba kwa ajili ya hiyo sadaka yako, na baadaye wachungaji tutashuka pale tutakwenda kuomba kwa ajili ya boxi hilo. Asante. Inua mkono wako juu wenye sadaka yako na utulie mbele za Bwana ninapoomba kwa ajili yako. Lakini una mipango mbalimbali ambayo unakwenda kuifuata katika mwezi huu wa 11, na una jambo ambalo unategemea kufanya. Kumbuka kuombea ndoto yako na maono ulionayo.
Na kila mmoja awe katika kuomba unapoiombea sadaka yako, wakati mimi mchungaji nikiomba kwa ajili ya sadaka hiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya sadaka ya fungu la kumi. Hii ndio sadaka ambayo watoto wako tunaileta madhabahuni pako. Tunasema na lango la mwezi huu wa 11, Baba, juu ya kazi za mikono yetu, juu ya mipango tulio nayo ya muda mfupi na ya muda mrefu, juu ya maono tulio nayo, tunasimama kinyume na ile roho la yule alae na uharibifu na kila madumadu na parare na nzige, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka hizi, e Bwana. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwabariki watoto wako ambao wamesimama kwenye madhabahu hii. Angalia yale mahitaji ambayo watoto wako wameandika kwenye mahitaji haya, e Bwana, wameandika na kuweka kwenye bahasha hizi, mfalme. Soma mwenyewe, simba wa kabila la Yuda, ukawatendee kwa ukarimu, e Bwana. Nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu tunamkemea yule alaye na madumadu na parare na nzige na roho la kisirani na balaa na mkosi na kila aina ya nguvu ya giza, tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uzikubali dhabihu na sadaka hizi, uachilie roho ya uzima juu yao. Katika familia tunakemea magonjwa, tunakemea hasara, tunakemea ugomvi wa ndoa. Toka roho ya shetani, toka roho ya ibilisi kwenye maisha ya watu hawa, toeka kwa jina la Yesu. Achia kazi za mikono yao, achia mipango yao, achia katika jina la Yesu. Baba, ninaombea fursa zote ambazo watoto wako wanaziendea, ukafungue malango ya baraka na ya neema. Angalia sasa, e Bwana, wanapoleta dhabihu na sadaka hizi madhabahuni pako, na ukanyeshe mvua ya neema na uweza wako wa kimbingu ukawaonekanie. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watoto wako watokapo, tangu sasa na hata milele. Bwana, wabariki sasa, uzikubali dhabihu na sadaka hizi katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen. Pigie tena Bwana makofi, haleluya. Wakati huu naomba uendelee kusimama na unyooshe mkono wako hapa tunapoomba kwa ajili ya boksi hili. Ni maombi ambayo tumeyaweka hapa kila mara, na tunataka tuone mkono wa Mungu katika maisha ya watu wa Mungu. Inua mkono wako, omba pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya neema hii ya ajabu na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako wa kipekee. Ninaomba usome mwenyewe, e Bwana, mahitaji ambayo watoto wako wameandika na kuyaleta kwenye madhabahu yako, e Mungu wa rehema. Angalia mambo ambayo watoto wako wameandika, maono mbalimbali, mipango mbalimbali walionayo. Nami ninainua mikono yangu ya kichungaji, ninagusa mahitaji haya, e Bwana, na yale ambayo yameandikwa na kuweka kwenye bahasha za leo, ambayo baadaye tunayatia kwenye boksi hili. Jehova, ukawatendee kwa ukarimu, ukasome mwenyewe, e Bwana, kama ulivyosoma waraka ule wa alioandika mfalme Ezekia juu ya Senakeribu. Baba, ukasome mwenyewe, ukawatendee kwa ukarimu. Roho za mateso na laana zikaachie na kuvunjika kwa jina la Yesu. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, na ukasome mwenyewe, na ukawatendee kwa ukarimu, na ukawape mioyo yao, e Bwana, furaha, nafsi zilizochoka na kukata tamaa, ukaonekane katika maisha ya watoto wako tangu sasa na hata milele. Na Mungu Mwenyezi, uwape watoto wako haki yao upesi. Umesema kila aombaye ataona atapokea, kila atafutaye ataona. Ukasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Baba, ukasema hakuna anayeomba yai mwanae akamwomba yai akampa nge, au akamwomba samaki akampa nyoka. Ukasema ikiwa watu hawa walio waovu wanaweza kutenda, yoyote myaombayo kwangu mimi hakika nitawapatia wenye haki, nami nitawapa haki yao upesi. Bwana, ukatende na utukufu wako udhihirike, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Sema vigelegele tena mbele za Bwana, haleluya. Mungu akawatendee kwa ukarimu, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na tutaweka vyombo vya kutolea sadaka hapa. Kwaya uinjilisi wataanza kuimba. Ndio tuni sasa mtaelewa nimesema wimbo gani. Kwa nini mnaweka sadaka zenu kwenye mifuko iliyotoboka?
Kwa nini mnaweka fedha zenu kwenye mifuko iliyotoboka? Leteni zaka kamili mbele za Bwana. Nimepatia sio mmeshaelewa? Muimbe sasa. Ila sasa mnakaa kaje? Kae pembeni. Mchukue tu microphone mkae upande huo. Nataka kukaa, labda wachache wanaweza kukaa hapo. Ilo boxi likasogezwa hivi zaidi ili watu wakipita hapa waweze kupita vizuri. Lakini muhakikishe mnaacha mahali ambako watu wanaweza kupita wanapotoa sadaka zao. Karibuni kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wazee wa kanisa watatusaidia kuongoza wale wazee wa kanisa, watatusaidia kuongoza wale washirika walioko kule nje tafadhali. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Mifuko yenyewe imetoboka, wekeni
Tumia zina zenu kwa Bwana. Ni kwa nini mnakosa baraka? Mnaweka hazina mifukoni, mifuko yenyewe imetoboka. Thank you.
kimonene. Tanzania topambolio, mboka mobimba misoho etalio. Kombo ya masia e. Sasa tupokee dhabihu na sadaka zetu. Amu Yesu Bwana, Amu Yesu Bwana.
tuombe. Mungu uliye mtakatifu Jehova, saa imefika tunapozileta dhabihu na sadaka hizi kwako. Ni wewe kwanza uliyejitoa kwa ajili yetu, hata ukamtoa mwana wako pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa kwa mikono mitakatifu, e Mungu wa rehema, tunazileta dhabihu na sadaka hizi madhabahuni pako. Ni madhabahu yako itoshayo kutakasa sadaka. Nami ninaomba uzitakase sasa dhabihu na sadaka hizi, zikalete harufu ya manukato mbele za uso wako, ili uso wako wenye rehema uwaridhie watoto wako. Tubarikiwe sisi na sadaka zetu, e Bwana. Uibariki kazi ya mikono ya watoto wako, uonekane katika njia na mapito yetu yote. Baba, saa imefika tunapomaliza ibada hii. Asante kwa kuwa umesema na mioyo yetu. Asante kwa sababu umelituma neno lako na halitakurudia bure. Jina lako litukuzwe, Mungu wetu. Ninawaombea watoto wako sasa wanapoondoka hapa, na kesho ni Jumatatu, wanaenda kwenye kazi zao. Baba, uende pamoja nao, ukafungue madirisha ya mbingu na kuwamwagia baraka. Uwaponye walio wagonjwa, uwasaidie wale ambao watasafiri mahali popote dunia nzima, uwalinde, uwatunze, e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao wana safari nyingi za kikazi, ukanyeshe mvua ya baraka juu yao, ukafungue malango ya neema katika maisha yao yote. Baba yangu mpenzi, ninawaombea hata wale wanaotusikia dunia nzima, Roho wa Mungu kapate kuwabariki wote kwa majina yao. Nimewataja kwenye madhabahu hii, e Mungu wa majeshi, ukawaonekanie katika maisha yao, na ibada hii ikawe ya maana na yenye baraka nyingi katika maisha yao. Jehova, tunaiombea nchi yetu. Tuomba kwa ajili ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, pamoja na mabaraza la mawaziri na wabunge na wote wanaofanya kazi za serikali. Wape hekima na uvumilivu na maarifa, watuongoze katika kimo cha Kristo, na neema na sura yako ikaonekane katika utawala wao. Baba, tunaomba kwa ajili ya kanisa. Tunaomba kwa ajili ya mkuu wa kanisa, Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shaw, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na watumishi wanaotumika chini yake. Ubariki usharika wetu wa Kijitonyama na huduma na kazi zote zinazoendelea, na kipekee kazi ya ujenzi. Ubariki basi washirika wote, utukubali sisi katika nyumba yako hii siku hii ya leo. Tuondoke tukiwa tumebarikiwa na kuhiishwa mioyo yetu. Jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu wa ajabu. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanavyotukosea. Usitutie majaribuni, walakini utuokoe na yule mwovu. Kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, uitwe heri na mbarikiwa. Nasi tumekubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendoya Yo
E Bwana usikie kuomba kwetu. Amen. Hallelujah. Tumefikia mwisho mwema wa ibada yetu ya siku hii ya leo. Ibada ya kusifu na kuabudu, maombi na maombezi. Na ninakupongeza pia wewe ambaye umepata nafasi ya kuwa mpaka sasa kushiriki pamoja nasi. Sasa tamuomba mzee wetu wa Mega Church ambaye amesimama mara nyingi akitutia moyo katika huduma hii. Tuna maziwa, tuna madumu 9 ya lita 55 ambayo ni maziwa mgando na lita na madumu 3 maziwa fresh. Na ni mtindi mzuri, mesha uombea na ni ugali tayari. Kutoka hapa ni ugali tu. Bwana asifiwe. Na tunajua bei yetu inanziaga 100,000, ikipungua, ikizidi ni kwa diri Roho Mtakatifu anavyosema na watu. Lakini tunaomba sana ni kwa ajili ya kazi zetu pia zinazoendelea hapa ndani za ujenzi na hivi. Kwa hiyo ninaomba usikie kutoa sadaka yako tunaposhirikiana na mzee wetu. Karibu baba. Bwana asifiwe. Kwanza tujaonana, tulipishana ndege bwana. Msharika mkubwa. Unaondoka na ingia, na ingia unaondoka. Mungu akubariki. Karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naanza kwanza kuuza maziwa fresh. Safi lita 5 kutoka madhabahuni, bado yanatoa jasho. Naomba bei. Nauza maziwa. Maziwa lita 5. Naomba bei tafadhali. Shilingi 100,000. 100,000. 100,000. 100,000. 100,000. 100,000. Hicho ni kima cha chini. 100,000. 100,000 maziwa lita 5 fresh kabisa kutoka shambani mwa Bwana. 100,000. 100,000 mara ya kwanza. 100,000 mara ya pili. 100,000 mara ya tatu top. Asante. Basi naomba wale wenye 100,000 tuje tuchukue maziwa tafadhali fresh. Kuna lita 5 dumu 3 hapa. 100,000. Asante, asante, asante. Nauza mtindi. Mtindi lita 5 vile vile. Safi kabisa. Naomba bei. Mtindi kutoka shambani mwa Bwana. Nafikiri kwa sababu ya muda wenye 100,000 waje wachukue tu. Sawa. Kwa haraka. Kabisa naomba mje mchukue tu kwa 100,000. Ni mtindi mzuri, njoo uchukue. Bei ya soko. Kwa haraka. 100,000. 100,000. Tena ngoja nina dumu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ngoja niwashike na mkono hapa. Kuna na marafiki zangu mzee Kadiba. Asante. Mungu akubariki sana baba. Asante sana. Dumu la kwanza. Rafiki yangu huyu mama, Mungu akubariki sana. Dumu la pili. Asante sana. Asante. Oh, dada yangu. Mungu akubariki. Jamani huyu ni dada yangu. Kama mlikuwa hamjui mkae mkijua hivyo sasa. Mungu akubariki sana. Dumu la tatu. Asante sana engineer. Huyu ni bro tu. Natumaini wazee mnachukua kumbukumbu. Mungu akubariki sana. Oh, rafiki yangu Nathan. Mungu akubariki sana. Asante. Mama ubarikiwe. Asante sana. Dada yangu Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante. Ai kama yekani. Oh, mshiki yoko wetu. Mungu akubariki sana. Asante. Mungu awabariki sana. Asante. Mungu akubariki sana ndugu. Asante sana. Ah. Mko pamoja. Haya. Mungu akubariki sana ndugu. Asante. Wazee wa kanisa bila shaka wamechukua kumbukumbu. Baba, ninakushukuru sana mzee wetu. Asante sana kwa kushiriki pamoja nasi na kutusaidia kazi hii kubwa. Nawatakia baraka za Bwana. Asanteni sana wale ambao umetutia moyo na kutoa sadaka yenu pia mnapopokea sadaka hii kutoka madhabahuni. Naomba tusimame tufunge ibada yetu. Na wakati huu ninapo funga ibada hii, nasikia tena kunyenyekea kushukuru baraza la wazee na kipekee katibu wa baraza ambaye aliorganize wazee wa kanisa wakaja kule airport kunipokea. Jamani mimi ni mtu mdogo sana, lakini kwa ile heshima niliogopa, na mzee Ruegasha akatupokea kwa heshima kubwa. Naomba nimshike katibu wa baraza mkono nikushukuru
kwa niaba ya timu nzima ambayo walifika pamoja na mwinjilisti pia alifika kule airport. Niliona nikatoa machozi. Sikujua. Mungu awabariki. Nimepokea kwa moyo wa shukrani maombi yenu na namna mlivyosimama kwenye utumishi muda ule nilikuwa sipo na hata kuja kunipokea kule airport. Mungu awabariki. Mwinjilisti nakushukuru sana. Asante sana. Mungu awabariki. Na tuimbe ule wimbo unaotutuma kesho Jumatatu kwenda kazini. Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana. Fanyeni kazi kwa moyo, kupatana. Fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kilio tena Bwana yapuke haya tabari iwa imba Bwana, Bwana kia kia atabani yewasa zaeni zaeni matunda me mewa zaeni. Ndipo Bwana akamwambia Ibrahimu amtolee sadaka za wanyama, ng'ombe wa miaka mitatu na mbuzi wa miaka mitatu na kondoo na wanyama wa hua. Naam, hata Ibrahimu akawafukuza tai waliokuwa wakitaka kutua juu ya mizoga. Mungu akuandae vema unapojiandaa kuleta dhabihu na sadaka katika mavuno ya Jumapili ijayo. Mungu akupe neema ya kufukuza tai katika maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi mwenende kwa amani ya Bwana. Wasalimie watu wawili, watatu, wanne, waambie fukuza tai na nawakaribisha katika ibada ya sikukuu ya mavuno.